Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Shalom bibi harusi wa Yesu Kristo. Ninawasalimu pia watu wa Laela katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mmoja nasikia huyo huyo. Hata kama tutafanya mkutano huu hivi na tuambilie nafsi tu moja. Gharama zote zotumika itakuwa sahihi. Kwa sababu nafsi moja ikiokolewa thamani yake ni dunia hizi milioni 10. Sehemu nyingine nabii amesema 10,000, sehemu nyingine sasa milioni 10. Manake ni mlinganisho tu, ni zaidi ya hivyo. Kwa sababu thamani moja ya mteule ni thamani ya Mungu. Sasa mteule ni sehemu ya Mungu. Ndio maana hata kumkomboa mwanadamu Mungu hakutumia dhahabu, hakutumia fedha, alitumia uhai wake kumnunua mwanadamu. Gharama ya mwanadamu ni uhai wa Mungu. Kwa mwanadamu ni wa thamani sana sana sana. Mungu anawabariki sana. Amina. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe, tuliendee neno la Mungu. Bwana Mungu, tunayo furaha tena kuwepo katika nyumba yako. Asante kutufanya Wakristo wa ujumbe wakati wa mwisho, Wakristo wa Malaki 4. Madhehebu yanashangaa kwamba hawa watu ni nini? Hivyo imekuwa kila kizazi namna hiyo. Wakati ufufuo unapoanzishwa watu hushangaa ni kitu gani kinaendelea. Tunakushukuru kwamba umetusaidia kufahamu majira na nyakati tunazoishi na tuweza kujua tufanye nini. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kuwa wewe ni mwingi wa rehema. Umetusaidia, umetutangulia, umetuwezesha. Asante Mungu, asante kwa yote. Asante Mfalme, asante utupendaye. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa kuwa tunarejea kwako asubuhi ya leo. Tunaomba utuhudumie kimbinguni na utusaidie. Tunapoyakabidhi maisha yetu yote kwako, ni katika jina la Yesu Kristo tubariki. Amen. Mkiwa amesimama basi tusome kama sehemu 2, 3, 4 za maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu abariki sana. Mwanzo 12. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Kutoka 14. Mstari wa 10 hadi 14. Wakorintho wa pili sura ya 6. 14 hadi 18. Na Ufunuo 18 mstari wa 4 moja tu. Mwanzo 12 tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, wende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tuende Kutoka 14 mstari wa 10 hadi wa 14. Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 14. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tuliokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakuwa afanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnawaona leo, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 14 hadi 18. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi sivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beriari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa wanangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tumalizie Ufunuo 18 mstari wa 4 moja tu. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Bwana Yesu abariki sana sana sana. Kabla hatujaanza ujumbe wetu asubuhi ya leo au somo letu asubuhi ya leo, leo ni ndio siku ya mwisho tunayomalizia mkutano wetu. Tutakuwa na mkutano mwingine Mpwapwa ambao utaanza tarehe 5. Mungu nabariki sana. Anza tarehe 5, nafikiri itakuwa ni Ijumaa mpaka Jumapili. Na Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tutatoka hapa, tutaenda pale, tutaendelea kushiriki mkate huu mzuri sana. Na Mungu atujalie na tuendelee kumuomba aendelee kutupa nafasi hizi za kwenda mikutanoni. Na washukuru wapendwa wote ambao mmejitoa mioyo yenu, mmejitoa muda wenu, mmejitoa fedha zenu na mkasimamisha kazi zenu mpate kuja mkutanoni. Mungu awabarikie sana. Hamtapungukiwa na chochote. Najua mlivyotoka karibu na mbali na kwa njia mbalimbali, hata wengine kwa baisikeli. Kijana mmoja alikuwa sana, nimetoka Maroro kwa baisikeli. Kwa baisikeli nimetoka saa 12 kafika hapa saa 3. Yote hiyo ni kujitoa. Amina. Nimetoka Ilemba, metoka Mpwapwa, Jangwani, Msanda. Bwana Yesu awabariki sana. Pastor wetu hapa ameacha kanisa kafika hapa, tukawa naye mkutanoni mwanzo hata mwisho. Yote hiyo ni kujitolea kwa Bwana. Amina. Na pastor wa Ilemba na pastor wengine na wahudumu wengine mbalimbali, si haba kuacha kusanyiko uende mkutanoni na ukamsikilize Mungu kupitia mhubiri mwenzako. Ni heshima. Hiyo ni kuonyesha, ni kuthaminiana. Hiyo ni kuthaminiana sana sana. Wala si kwamba ati mimi ndio mnenaji mkuu. La, bali tu kibali kikikuangukia au kura ikikuangukia, unasimama kuwakilisha wenzako. Ni kama tu mchezaji wa mpira wakikupasia mpira ukafunga goli, wala uoti kichwa kwamba wewe ndio walikupasia wenzako. Alafu wakalinda maadui, wakawakinga maadui ili uweze kufunga. Kwa hiyo kisha funga, wao wasemi fulani amefunga. Wao wanahitaji timu yote. Wanataja timu yote kwamba timu fulani imeshinda timu fulani. Hivyo imewashinda magoli kadhaa. Huenda hata aliyekuwa anafunga magoli ni mtu huyu moja, lakini walishamuona huyu anafaa kufunga magoli. Alafu kuna beki anayejua kubana huku. Alafu kuna mwingine namba 9 yuko pembeni. na namba 11 yuko pembeni. Hawa ndio wanampasia huyu wa katikati. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa haya mambo yote ya kawaida ni mfano wa mambo ya kiroho. Kwa hiyo tuko hapa kufunga gori kwa shetani. Kuna mahali pamoja tu tunalenga ni kwa shetani. Ni ajabu sana tukirudi tukaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe au kuchengana wenyewe kwa wenyewe. Huwa wa timu moja hawachengani wenyewe, ila wanapeana nafasi kupasiana. Na mwingine anatoka kidogo, akiwa karibu na adui anatoka kidogo ili apasiwe. Amen. Alafu mtu akipata chance hasa wanampasia yule anayefungaga magori. Wanampasia anafunga gori na wote wanashangilia. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Hicho ndicho tunachofanya katika ujumbe wa saa. Amina, amina. Hata mitume walikuwa 12, sio wote walikuwa wanahubiri. Na hii kitu watu wengi hawajajuaga. Mungu ndivyo anafanyaga. Unaona, waliokuwa wanahubiri ni wachache, waliokuwa hawahubiri ni wengi. Na Bwana anasema wale wengine walikuwa wanafunga na kuomba ili Petro akatoe pepo, ili Petro akahubiri chini ya upako. Kumbe kuna wahudumu wenzake wanaomba na nguvu za Mungu zinamfuata. Kwa asingeweza peke yake, hakuna mhubiri ataweza peke yake, lazima kuwe na watu fulani wanaomuunga mkono. Unajua walikuwa wanainua mikono ili Musa ashinde. Amina. Na hata mikono yao ilikuwa ikichoka, wengine wanaenda kushikilia mikono ili nkuweko na nguvu za Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya kwa ushirika, tukishirikiana moja kwa mwingine ili tuweze kumshinda adui. Na kwa umoja huu tutashinda. Bwana Yesu awabariki kwa wingi. Wakati tunapokea ujumbe huku hasa kwa maeneo ya Sumbawanga, na si Sumbawanga tu, nafikiri kuwa ni kipindi hicho miaka 90 kurudi nyuma, uamsho ulikuwa si wa kawaida. Mungu alikuwa anajidhihirisha wazi wazi sana. Sana sana. Matukio yasiyo ya kawaida ya malaika, ya sauti za Mungu na ishara mbalimbali, wagonjwa kupona. Na tulikuwa tunadhani hata ipiti miaka miwili tutakuwa tumenyakuliwa kabisa. Hata kuendelea kupiga mipango ya dunia tulikuwa tunaona ni kupoteza muda. Amen. Na nikawa na wakati fulani mzuri wa ajabu na mtu fulani aliyekuwa anaonekana kama ameamini ujumbe, lakini baadaye saizi aishaacha karudi madhehebuni. Alivyonikuta kijiji cha Maroa nyumbani na akaona matukio yanayonifanikia, aliogopa sana. Na anafika mjini Sumbawanga nakuta alishaamini ujumbe. Lakini alivyoniona na huduma akasema hela tano amekwisha. Kwa sababu matukio yale akawa hayaoni tena. Umeshaona? Lakini kumbe Mungu huwa anafanya njia zake. Huwa anabadilisha mitindo. Amina. Hata nilikuwa nasema namtolea mfano mchungaji mmoja nayemwamini sana, ndugu yetu Urio. Watu wengine wakadhani namuelezea vibaya. Hata mimi wanajielezea hivyo hivyo, kwamba kuna wakati ambapo nilikuwa si wa kawaida. Lakini nashangaa hali hii sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini wakati ule nilizama. Ninaposema hivyo haimaanishi nimebadilika, haimaanishi nimeanguka, lakini ni Mungu akiwa kazini. Kwa hata nilivyokuwa namsema huyo mtumishi Urio, sikuwa nasema ameanguka. Nikasema Urio alikuwa ni Urio, hakuwa hivi alivyo. Kwa maana sote tuko hivyo. Kuna hali fulani ilishapita. Elisha alipokea nguvu kwa Elia zisizo za kawaida, zikamfanya aone hakuna cha maana tena. Hata mradi wake wa ng'ombe alilalua zote na akamtolea Bwana. Na Elisha akasema kwa nini nimekufanyia nini? Anajua, akasema unajua ulichonifanyia si cha kawaida, na akamfuata. Alivyomfuata zile nguvu zikaisha, na akasota miaka 10 kuzitafuta. Amen. Ndio maana akawa anasema baki hapa Elisha, mimi naenda mpaka Gilgal, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo sitakuacha. Sitabaki hapa na kufuata. Kwa hiyo Mungu amekuwa akifanya hivyo. Analeta nguvu za uwepo wake kwa kiwango cha hali ya juu kukutambulisha ni yeye amekuita. Afu hapo katikati anakuacha upambane, si kukuacha kabisa, lakini yuko pamoja nawe, lakini upambane na hali fulani, upitie majaribu fulani, alafu uyashinde hayo majaribu, hatimaye usimame. Na mwishoni huwa anakuja tena, anakuunga mkono. Jina la Bwana barikiwe sana. Anajiweka wazi wazi. Kwa hili jambo si la hela tano tu, si la Ulio tu, si la mhudumu mwingine yote, si Kaswa tu. Hata angesema Kaswa akiwa kijana, jinsi alivyokuwa anakuwa alikuwa si kawaida, na nguzo ya moto inashuka na kadhalika. Lakini leo akiwa mzee, kuna namna ambavyo Mungu anatembea na huduma. Wote tuko hivyo hivyo. Nikisema hivyo simaanishi mhudumu huyo ameanguka, simaanishi mhudumu huyo amekuwa ovyo. La, Mungu alishanijibu mwishoni. Nguvu itarudi maradufu kuliko ile ya kwanza iliyotujia, na hapo tutakuwa tunaondoka. Tutakuwa tunaondoka. Kulikuwa na matukio yasiyo ya kawaida. Mimi nilishaliombea hili jambo, ngasa Mungu nisaidie. Labda nimekosea mahali fulani, kwa sababu ni kwa nini naweza kusimama hivi, mtu fulani anasimama hapa nyuma yangu live, afu napohubiri ananinongoneza, sema hivi, sema hivi. Saa hizi naweza nisimuone, lakini nasikia tu uwepo wake. Bwana tujalie sana. Ilikuwa kuna matukio ambayo mpaka yanakuhofisha kwamba hii inataka itokee nini. Leo imebaki kija mara moja sana, afi naondoka tena. Unaweza kutembea katika ukame muda mrefu, afi narudi tena. Hata nabii wetu tunaambiwa alitembea kwenye ukame miaka 5. Sasa utasema nabii ameanguka? Ni Mungu akiendesha anavyotaka. Yeye anafanya vile anavyotaka yeye, lakini hamwachi mtumishi wake. Lakini yeye hufanya hivyo mwanzoni, ishara na maajabu, katikati kuna kutokea majaribu fulani, mwishoni anarudi tena kufanya matukio yake. Mungu nawabariki sana. Simaanishi matukio hayapo, leo yapo, lakini si kwa wingi kama wakati ule. Yamebaki yanatendeka moja vile yeye anataka. Na tunaambiwa, tunaamini mwishoni itarudi tena kama ilivyorudi kwa Elisha. Ilirudi kwa Elisha maradufu. Hata alipotokea kwa wale wana wa manabii, wao ndio wakasema roho ya Elia iko juu ya Elisha. Amen. Na wakasujudu chini, wakaanguka chini kukiri kabisa kwamba huyu mtu nguvu ile iliyokuwa kwa Elia iko juu yake. Na akawa kitamka chochote kinatendeka. Na siku moja watu watashuhudia wenyewe kwa vinywa vyao, wa nje na wa ujumbe, kusema kwamba nguvu iliyokuwa ndani ya Branham iko ndani ya watu hawa. Watakapoona Mungu akijidhihirisha waziwazi. Na bali sema mvuto wa tatu unatenda kazi sasa hivi, lakini hauwezi kuwa dhahiri sana mpaka mfinyo uje. Ndipo utakuwa dhahiri sana. Kwa hapo wakati sio dhahiri sana ndio naizungumzia, lakini mwishoni itakuwa dhahiri sana. Mungu atujalie sana. Kwa msife moyo wapenzi wa Bwana, nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa kuna wakati ambapo Mungu atakweza watoto wake kwenye kiwango kisio cha kawaida. Mungu natujalie sana, ambapo tunajua ni kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Tunasubiri jambo hilo, na wakati tunasubiri tunaendelea kushikilia na kumtegemea yeye, na tukiamini kwamba hajatuacha. Bwana na wabariki sana. Kwa hiyo huyo mtu alivyonikuta Sumbawanga mjini, hela 5 ameanguka. Mbona alikuwa si wa kawaida? Na alikuwa na upiri, na nguvu zinashuka, na nguzo ya moto inaonekana hadi malaika. Lakini leo unajua amekosea wapi? Hela 5 ananukuu mahubiri ya mwingine ya Branham. Sio mahubiri ya mwingine, ni mahubiri ya Mungu. Na nisiponukuu kwa nabii, na nukuu wapi? Maana mimi sina ujumbe wangu wa binafsi, nina ujumbe wa mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni William Marrion Branham, ambaye Mungu amemthibitisha. Yeye amethibitishwa na mbingu. Amina. Na siku zote Mungu huleta ujumbe kwa mtu huyu afu huduma za wengine ndio zinatoka kwake, zikichukua ujumbe ule ule na kupeleka kwa watu. Hivyo ndio utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo usinukuu ujumbe kutoka kwa mwingine, bali kutoka kwa Mungu, kwa kinywa cha Mungu ambacho ni Branham. Na Branham siwezi kusema ni mwenzangu, yeye ni nabii. Siwezi kujilinganisha na Branham. La, mimi ka huduma kadogo sana, chembe ndogo sana chini ya huduma kuu ya Malaki 4. Amina. Nikiwa si peke yangu, niko na wengine huduma 5 duniani kote zilizo waaminifu, zinachukua ujumbe ule ule, zinaleta wazo lile lile. Hatuleti ujumbe mwingine mpya, hatuna ujumbe mwingine mpya wala ufunuo mpya, ni ufunuo ule uliokwisha kupewa William Marrion Branham. Roho yule yule ndiye anakuja na naendeleza huduma yake. Amina. Kwa hiyo hata wanaosema huduma 5 zimekwisha muda wake, wao ndio wamekwisha. Kwa sababu ukitoa huduma 5 umetoa sehemu ya neno. Na ukitoa huduma 5 umeharibu COD. COD umeshaiweka pembeni. Kwa sababu kwenye COD utaratibu wa kanisa, nabii anasema kila kanisa lichague mchungaji. Sasa na umesema hakuna wachungaji leo. Kwa hiyo itabidi tupe hizo COD. Mungu ameshasema kuna mitume, kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna walimu. Na hao Mungu mwenyewe ndiye amewaweka yeye. Roho Mtakatifu amewaweka. Sio amewekwa na mtu. Hawajanyoshewa vidole kwa wahudumu. Ni wahudumu kwa kuanzia. Mungu amewatuma. Wawe chini ya ujumbe wa William Marrion Branham, walete ujumbe ule ule. Afkanisa linawakubali kwa kuwanyoshia nini? Lakini sio kwamba ndio linawafanya wewe wahudumu. Ni wahudumu wa Mungu tayari. Kanisa ndio linaweza kuwapokea au lisiwapokee, lakini bado ni wahudumu wa Mungu. Bwana na wabariki sana. Amen. Mnampenda? Haleluya. Niko na ujumbe asubuhi ya leo, kichwa kinasema kutoka. Kutoka. Kuna ujumbe nabii amehubiri kutoka kwa 3. Amesema kutoka kwa kwanza, kutoka kwa pili, kutoka kwa 3. Sasa nimechukua kwa ujumla neno moja, kutoka. Kutoka si neno jepesi. Waweza kulitamka tu, lakini utekelezaji wake ni mgumu. Tendo la kutoka si jambo rahisi. Nikakwambia toka hapo ulipo unapoishi, nenda mahali pengine. Itakuwa ngumu. Kutoka mahali ulipo, wakati mwingine pamekuchukua miaka, wakati mwingine umezaliwa hapo. Afu mtu anakuambia toka, na anakuambia toka hata hujapanga mipango ya kutoka, wala si hiari yako. Lakini unaambiwa toka. Ni ngumu. Hilo ni jukumu gumu kulitekeleza. Amina. Kwa hiyo kutoka si jambo rahisi, ni jambo zito, ni jambo gumu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na tutajifunza leo. Muone nabii anasema kutoka manake ni kuwa unatoka, kutolewa, kuitwa utoke. Amina. Kuondolewa kutoka. Unaondolewa kutoka mazingira fulani kwenda mazingira mengine. Hiyo ndio kutoka. Amen. Ni kutengwa kutoka mahali walipokuwa. Ni kutengwa kutoka mahali walipokuwa kwenye wakati wa sasa na kwenda kwenye wakati mwingine, au kwenda mahali pengine. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na ujumbe huu tujuavyo ni ukombozi. Ni Mungu akikomboa watoto wake. Na kukomboa kitu ni kukiondoa mahali kilipo na kukirejesha mahali kinapostahili au mahali pake pa awali. Huko ni kukomboa. Haleluya. Kwamba kilikuwa kimepotea kwa namna fulani, kikawa kimetekwa mazingira fulani, na kikawa kimekaa muda mrefu mahali hapo, na kikazoea tabu na shida za hapo, Sasa inapofikia tena kitolewe kirudi kipokuwa mwanzo, ni jambo gumu. Ni jambo gumu kutekeleza na kukomboa. Haleluya. Kuna sehemu mbili na Biblia inatuambia kwenye ujumbe wa Mungu aliye mwingi wa rehema, aya ya 31. Ukombozi una sehemu mbili. Anasema na kukombolewa, na ukombozi una sehemu mbili tofauti, kutoka kwa na kuingia ndani ya. Kwanza ya kupasa kutoka. Watu wengi wanataka kuingia pamoja na ulimwengu, bali ya kupasa kutoka kwenye ulimwengu kuingia katika Kristo. Inakupasa utoke kwenye kutokuamini uingie kwenye imani. Hapawezi kuwa kitu chochote njiani mwako. Inakupasa kuacha kabisa nyuma mambo yote yanayopingana pingana na neno la Mungu ili kuingia katika imani. Haleluya. Kutoka si jambo la kawaida. Kutoka sio jambo la kawaida. Haleluya. Ni jambo lisilo la kawaida. Wakati mwingine inamuia vigumu mwanadamu kulitenda jambo hilo kirahisi. Haleluya. Kutoka imekuwa ni jukumu zito gumu kulifanya. Hata umlazimu Mungu kufanya jambo la dharura ili kumlazimisha mwanadamu atoke. Amen. Haleluya. Mungu anapokuwa ametoa ahadi kwa watu wake ya kutoka, na wakati ule ukishafika watu huonekana hawako tayari kutoka. Na hata hivyo Mungu ameshawaahidi watatoka, lakini muda ukishafika bado wao inaonekana hawajawa tayari kutoka. Amen. Wao wako tayari kutoka mahali walipo, ndipo Mungu huingilia kati na kuwatoa kwa nguvu inapobidi. Haleluya. Mnampenda? Hiyo ndio sababu yeye anaruhusu shida zije. Hiyo ndio sababu anaruhusu huzuni zije. Anaruhusu misiba, anaruhusu hali mbaya zitokee zitakazo walazimisha watu watoke mahali pale walipozoea kwa muda fulani. Japo huenda palikuwa ni pazuri au hapakufaa sana, lakini walikuwa wamepazoea. Hata hivyo ndipo inawabidi kutoka. Uzito huwashika na wanasumbuka sana na kujizungusha zungusha katika kutoka. Hii iko kwenye jumbe mbalimbali, nimedonoa donoa nikaiweka pamoja. Amina. Inaonekana kwa namna fulani kuna uzito au ugumu katika kutekeleza swala la kutoka. Musa na Ibrahim amezaliwa huko katika mji wa Uro Kadayo. Amezaliwa huko, amekuwa huko, ameoa huko. Ameishi na mwenzake miaka ya kutosha, hawajapata mtoto. Aliishi maisha ya kawaida kama ya mimi na wewe. Haleluya. Labda mkulima, labda muindaji, vyovyote alivyokuwa. Na akafika miaka 75 na Sara 65. Alafu kitu kisicho cha kawaida kamtokea na kikamamuru atoke. Na kambia toka kwenye nchi yako, toka kwa baba yako, toka kwa ndugu zako, jamaa zako, uende mahali nitakapokuonyesha upate kupata urithi huko. Ikawa ni zito ndugu yangu. Mahali umezoea na hata sio ratiba yako, hujapanga mipango hiyo, hujawa tayari kuhama, afu anakuambia hama. Na anayekwambia ni Mwenyezi Mungu. Na wewe ni binadamu na mazingira yako inakuwa ngumu kutekeleza. Akamchukua na Mungu alikuwa amwambia toka wewe peke yako. Yani ni yeye na mke wake. Hapo ndio peke yake. Mungu akimwita mtu amemwita pamoja na mwenzi wake. Ilikuwa tuamchukue Sara waanzishe, lakini akamchukua na baba yake, akamchukua na mtoto wa ndugu yake. Wakaanza safari. Haikufanikiwa sana. Wakafika Harani na Mungu akumsemesha tena. Wakakaa hapo vya kutosha mpaka Mungu akakisha baba yake amekufa. Baba yake alipokufa ndio Mungu akaanzisha safari tena. Bado Ibrahim anamchukua Lutu tena, mtoto wa ndugu yake. Jambo ambalo Mungu hajamwambia. Wakafika mpaka nchi ya ahadi mambo hayakwenda sawa, na basi sema hakupata baraka zozote. Ilikuwa ni shida na ugomvi, maisha hayakuwa rahisi, yalikuwa ni mabaya. Na Mungu amemwahidi kumbariki, lakini sasa wamefika pale ugomvi, kesi za wachungaji mara kwa mara. Ibrahim akasema, Bwana, hatutaenda hivi. Wewe ni ndugu yangu. Hebu tufanye hivi. Wewe chagua unataka ukae wapi. Tutengane. Tuwekeane kabisa mpaka wewe ukienda mashariki mtaenda magharibi. Ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini. Chagua. Jina Bwana barikiwe sana. Na Bwana anasema mpe mtu wako, mpe mwenzako au mpe adui yako, chagua, ajichagulie mwenyewe. Na huku ukijua hiyo sehemu ni mali yako. Ibrahim alijua aliahidiwa ni yeye na yote ni yake, lakini akamruhusu yeye achague. Na kwa kuwa ni ya Ibrahim, Mungu asingeruhusu Lutu achague sehemu ambayo Mungu amemwandaa Ibrahim. Ilibidi Lutu achukue sehemu fulani. Na akashauriana na mke wake, wakashauriana, wakaona Sodoma ndio kuna mafanikio. Na wakatoka. Na Biblia inasema alipojitenga, Lutu alipotoka tu kwa Ibrahim, Ibrahim akabaki peke yake. Na ndipo hapo siku hiyo Mungu aliona Ibrahim ametekeleza kile alichomwambia. Jitenge kabisa na ndugu zako na nchi yako na baba yako. Siku ile ndiye jitenga kabisa. Ndio Biblia inasema Mungu akamtokea. Ndipo akasema, angalia mashariki, angalia magharibi, kaskazini, kusini, hiyo yote nimekupa wewe, wewe na uzao wako baada yako. Hii itakuwa ndio urithi wako, wewe na kizazi chako. Jina la Bwana barikiwe sana. Anapotii, unapotii kwa ukamilifu, ndipo Mungu anaonekana. Kama hujatii vizuri, utaona kuna shida kwenye Ukristo na mambo yatakuwa hayaendeki. Mungu haiti mtu nusu, hakomboi mtu nusu. Mungu akikomboa, amekomboa kwa ukamilifu, ila njia zako zaweza kuchanganyikana na wito wa Mungu na ukombozi wa Mungu, kisha ikaonekana mambo hayaendi. Si kwa sababu Mungu hana ukombozi mkamilifu, ni kwa sababu ya ubinadamu wako umechanganya kwa njia za Mungu, na mambo hayawezi kwenda, na unakuwa umekombolewa nusu. Na si kwamba ndio njia ya Mungu au ndio mapenzi ya Mungu, ni wewe umejichanganya. Ni mpaka utakapotii vikamilifu ndipo ukombozi mkamilifu utaonekana kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kanisa lingekuwa limeshanyakuliwa kitambo, lakini tayari tuna mambo mengi sana tuliojichanganya kwayo, na Mungu anashindwa kulikomboa kanisa. Bado hawezi kulichukua, halijawa tayari, limejichanganya na mambo bado ya ulimwengu. Wakina Lutu wamefuata na mambo hayaendi, mizozo mara kwa mara, bado tunazozana wenyewe kwa wenyewe, shida zipo. Ni wakati ambapo tativi kamilifu ujumbe wa saa, ndipo ule mnyakuo utakuja. Tutakombolewa kabisa, tutatoka kwenye vifungo vya shetani. Leo tumekombolewa na tumekombolewa kabisa, lakini yaonyesha bado hatujakombolewa vizuri kwa sababu tumejichanganya si wenyewe. Ndio maana bado tungari tuko na majaribu kede kede. Majaribu mengi sana. Ni kwa sababu hatujajua jinsi ya kusimama vizuri na ule wito Mungu ametuitia. Tungekombolewa kabisa kabisa, tutoke kwenye uharibifu. Tungetolewa kwenye magonjwa, tungetolewa kwenye shida na majaribu yote haya, na tungekuwa tumeshaingizwa kwenye kiwango cha kufanywa wana wenye mamlaka. Shetani asingefurukuta tena wala asingetusumbua, na tungekuwa tumeshajakuliwa kitambo. Lakini njia zetu tumechanganyia na mambo ya Mungu, ndipo mambo hayaendi vile yanapaswa yaende, kama ilivyotendeka kwa Ibrahim. Ni jambo zito kutekeleza kutoka. Kutoka sio jambo rahisi kama unavyolichukulia. La, ni jambo zito kweli kweli. Hata ipofikia Mungu anaenda kuangamiza Sodoma, haleluya, na ndipo angeweza Ibrahim kumwombea ndugu yake wakiwepo 50. Unajua alikuwa anamwombea nani? Lutu. Hizo namba ni Lutu akiwemo. Ibrahim alikuwa ameshamwona Mungu na ameshamjua, na Mungu ameshamwambia naenda kuteketeza, na anajua mle mna mtoto wake, mtoto wa ndugu yake yuko mle. Ibrahim akaanza kumwombea Lutu, Bwana, hivi wenye haki utawaangamiza na waovu? Asa, hapana, siwezi kuangamiza mwenye haki na mwovu. Wakiwepo wenye haki 50, Utangamiza sema, nitauacha mji huu kama wenye haki wako 50. Lakini Ibrahimu yote hiyo ni kumwazia Lutu na familia yake. Wakiwepo 45, wakiwepo 30, siangamizi. Wakiwepo 25, wakiwepo 10, siangamizi. Bwana tulia sana. Paka ikafika kwenye 5. Asa sitaangamiza kama, lakini hata 5 hakufika. Kwa hiyo wakati malaika wameenda sasa, wanamwagiza Lutu atoke. Lutu alitoka kirahisi? Kutoka ni ngumu. Sasa toka tunataka tuangamize. Ondoka haraka sana, harakisha. Biblia inasema alikuwa anakawia. Anakawia mpaka malaika wakaingilia kati. Shika mkono wa Lutu, shika mkono wa mke wake, shika mkono wa mabinti zake, kisha wakawatoa kwa nguvu. Kwa maana mwanadamu kutoka mwenyewe huwa ni ngumu. Ni ngumu sana kutoka. Hasa inapokuwa ni jambo la kiungu, kulitekeleza ni ngumu. Ndipo wakatolewa kutoka Sodoma waende sehemu ya karibu ambayo Mungu alikuwa amewaonyesha. Jina Bwana barikiwe sana. Lakini mke wa Lutu akageuka, kwa sababu kutoka ni shida. Wakati anawaza tu kugeuka, wakati ameshamliwa kwamba msigeuke, alipowaza tu kugeuka akageuka kuwa nguzo ya chumvi mpaka leo. Na wanafika kule wanageukiana, wanakuta mama haipo. Mungu na tusaidie sana. Kutoka sio jambo rahisi, ni jambo zito. Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli kuwatoa utumwani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alikuwa anatuma mkombozi, mkono wenye nguvu, nguzo ya moto ndani ya Musa. Haleluya. Maana Mungu anasema nimeona mateso yao. Lakini wakati ule kabla ya miaka 100 ilipotimia sasa na ahadi ya Mungu, Mungu alikuwa yuko tayari kuwakomboa. Akakuta hawako tayari. Akawaacha wasote tena miaka mingine zaidi, kwa sababu hawajawa tayari kwa muda uliotakiwa. Na Mungu ikabidi afanye jambo la dharura. Akainua Farao asiyejua fadhila za Yusufu ili akanyagie, shida ziwe nyingi ili walie, ili wahitaji mkombozi. Na akakanyagia vizuri sana mpaka wakalea wakahitaji kutoka. Haleluya. Na alipohitaji hivyo ndio Mungu akamtuma Musa. Haleluya. Na mkono wenye nguvu, ishara na maajabu, Mungu asiye wa kawaida, ile nguzo ya moto. Mungu alichofanya, yeye ndiye aliyeshuka, na aliposhuka akamtuma Musa, na kumtuma Musa ni Mungu aliingia ndani. Amen. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anamwambia Musa, niazime miguu, niazime mikono, niazime fimbo yako, niazime mwili wako wote. Naenda kuiteka Misri. Mimi Mungu naenda. Haleluya. Lakini siwezi kuninginia, yabidi nipate mwili nikaokomboa watoto wangu. Nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao, nimeona maumivu yao, na nimekumbuka ahadi yangu. Aliyekumbuka ahadi ni Mungu, sio Musa. Musa alikuwa alishakimbia, lakini mwenye huruma wa kutuhurumia ni Mungu. Hata kizazi hiki Mungu aliona tuko shidani, waongo ni wengi, matapeli ni wengi. Mungu akakumbuka ahadi ya Malaki 4. Haleluya. Alikuwa ametuahidi angetupelekea Elia nabii. Anaposema angalieni, maana kanawaambia watu fulani. Kuna watu wanaambiwa angalieni nitawapelekea. Kuna watu wanaambiwa watapelekewa. Haleluya. Nitapelekea Elia nabii. Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa kuogofia. Kwa kuna kikundi fulani mwishoni kilichobarikiwa na Bwana ambacho kimeahidiwa Elia nabii. Ukiona watu wanamkataa, wao hawajahidiwa. Walioahidiwa watapokea, kwa kuwa na haja hiyo, na Mungu atahakikisha ametimiza ahadi yake. Amen. Watu achie nabii wetu. Watu achie ahadi yetu ambao Mungu ametimiza. Na leo Mungu ametuma mkombozi, kama alivyotuma Musa mkombozi. Na leo Branham ni mkombozi, anakomboa kanisa kutoka kwenye mfumo ya madhehebu, alilete kanisa kwenye neno. kutoka kwenye utumwa wa madhehebu alileta kwenye neno, kutoka kwenye utumwa wa kanuni za imani na mafundisho ya masharti alileta kwenye neno. Kanisa liwe huru. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda kama tu vile Musa alivyotumwa, haleluya, kwenda kuachukua wana wa Israeli awarudishe mahali pao. Waisraeli kwao haikuwa Misri. Mungu hakuahidi nchi ya Misri. Yeye alimwambia Ibrahim, uzao wako siku za baadaye utaenda utumwani. Kwa kwenda utumwani ni neno la Mungu. Wasingeenda utumwani neno la Mungu lisingetimia. Kwa Mungu alisema wataenda utumwani na taifa lile litawaweka chini ya utumwa, na ole wa taifa lile litakoweka utumwani, nitawapiga taifa lile litakaloweka utumwani. Kwa hiyo kwenda utumwani ilikuwa neno la Mungu, lakini ilifanyika kwa njia ambayo hata binadamu hawezi kuwazia. Mungu akisha kuambia kitu utafanya, hata kama utaona huwezi kufanya hivyo, Mungu yeye anaona mbele. Mazingira atakuja tu mpaka utaingia kwenye ile kitu bila wewe kujua. Alimwambia Petro, utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Petro akiangalia mazingira yonayo na jinsi anavyompenda, mimi nimkane Bwana. Sasa wewe Petro nakwambia utanikana mara tatu. Lakini mazingira yalivyokuja mpaka na mkana. Yaani mwishoni imetendeka, ndiye anakumbuka, anaona ujinga wake ulivyo. Sisi mbele za Mungu sisi ni vitoto vidogo kabisa. Wala hatuna akili za kutosha kabisa mbele za akili ya Mungu. Sisi ni vitoto vidogo kabisa. Na Mungu akamwambia wana wa Israeli, akamwambia Ibrahimu, wazao wako, watoto wako wataenda utumwani. Jinsi walivyoenda utumwani ni ajabu. Hivi ikatokea tu mtoto mmoja katika watoto wa Yakobo anaota ndoto. Na anatafsiri ndoto na maono. Na hiyo ndio safari ya kwenda Misri bila wao kujua. Wanamchukia kwa kuwa anaotea na kutafsiria ndoto zao vibaya. Wakamchukia. Wakaamua akomeshe ndoto zake. Wakamtupia shimoni. Wakachukua vazi lake wakachovya kwenye damu. Haleluya. Kumbe wanatimiza mambo ya Mungu bila wao kujua. Baadaye wanawaza, Yuda anapata wazo, mbona tumemtupia ndugu yetu mle kwa heshima bila faida? Si angalau tupate hela. Yuda, majina yana roho nyuma yake. Yuda wa zamani alimuuza Yusufu. Yuda wa mbele hapa anamuuza Yesu. Ni ajabu. Wakamtoa Shimoni, wakamuuza kwa wana wa Ishmaeli, kwa Waarabu. Wakaenda naye huko. Wao ni wafanyabiashara ya utumwa tangu kale na kale. Wala sio hapa juzi tu walipokuwa wanatufanya watumwa Tanzania. Ni wanunua watumwa tangu kale na kale. Walimnunuaga Yusufu, wakaenda naye, wakaenda kumuuza Misri, wakaenda na safari yao. Na bodyguard wa Farao ndiye akamnunua, kumfanya mfanya kazi nyumbani. Kumbe ni safari wanaweza kwenda Misri bila wao kujua. Mungu ana njia ya ajabu. Akisema kitu ana njia kutimiza. Haleluya. Alisema kutatokea ukengeufu kwenye injili ile Yesu aliiacha, na akaacha kanisa siku ya Pentekoste likiwa vizuri. Sasa lakini ukengeufu utakuja kwenye haya kwenye hili kanisa langu. Kuna watu watainuka, wasihurumie kundi, watajitafutia walimu vikundi, watakuwa na utafiti wao wa kiakili, watapanga mambo. Leo wameanzisha madhehebu na wametimiza bila wao kujua. Walimu vikundi, Moravian, Katoliki, Sembrisini. Na Yesu alitabiri kupitia Paulo na akasema watafanya hivyo. Na leo lakini akaahidi atatuma sauti kutoka mbinguni, itasema tokeni kwa kenyi watu wangu. Wangapi wanaamini William Marrion Branham ni sauti ya Mungu iliyotoka mbinguni? Sio imetoka Marekani, sio imetoka Jeffersonville, sio imetoka Kentucky, ni sauti iliyotoka mbinguni. Nikasikia sauti kutoka mbinguni, haleluya, ikisema tokeni kwa kenyi watu wangu. Watu wake Mungu wanaambiwa watoke kwenye ukengeufu wa madhehebu, warudi kwenye neno. Amen. Leo nitawasomeeni Jinsi ambavyo hawa wajumbe huwa wanatuma kutoka mbinguni, huwa hawatokai duniani, wanatokaga mbinguni, wanakuja duniani, wanavaa mwili, lakini wametoka mbinguni. Nataka niwathibitishie leo, haleluya, yule Elia, roho ya Elia ndani ya Yohana Mbatizaji. Yule Yohana hakutoka kwa Elizabeth, hakutoka kwa Zakaria, hakutoka pale Bethlehem, alitoka mbinguni. Na akaja akiwa ametoka mbinguni, ila amevaa mwili uliozaliwa na Elizabeth. Lakini yeye kama yeye alikuwa ametoka mbinguni, akavaa koti linaitwa Yohana. Haya ni makoti wapenzi, haya. Sisi wenyewe tumetoka mbinguni, tumevaa makoti yaliyozaliwa na baba na mama. Lakini muda utafika tutarudi tulikokuwa. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Unasema nisomee kwamba hawa wajumbe wanatokaga mbinguni. Soma pamoja nami Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 6. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 6 inasomeka hivi: palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ha. Alitumwa kutoka wapi? Jina lake Yohana. Kumbe Yohana alitumwa kutoka wapi? Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Sasa weka Branham pale. Palitokea mtu, pametokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake William Marrion Branham. Huyo amekuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwa na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Haleluya! William Marion Branham, mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, na ameleta ujumbe. Kwa hiyo ujumbe ni sauti, kwa hiyo sauti imetoka mbinguni. Ufunuo 18:4, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Haleluya! Mungu anawatoa watu wake watoke kwenye madhehebu, watoke kwenye itikadi za imani mbalimbali, warudi kwenye imani moja, Bwana mmoja, kanisa moja, ubatizo moja, roho moja, tumaini moja. Wanarudi mahali pao. Wakati Musa anawatoa wana wa Israeli Misri, alikuwa anawatoa mahali ambapo sio kwao, awapeleke kwao. Kulikuwa na nchi ambayo Mungu alikuwa ameshawaidia, na ile nchi Mungu alikuwa alishaigawanya vipande 12, sawa sawa na kabila 12, na ilikuwa wanatolewa huku kila mtu akaerithi nchi yake. Wakati wanazaliwa hao watu, haleluya, wakina Ruben, wakina Yuda, haleluya, wakina Sakari na kadhalika, walikuwa wanazaliwa chini ya uvuvio, na utungu wa kuzaliwa kwao ulikuwa unaonyesha mahali pao ni wapi. Na wakina mama wanne walipopata utungu wakizaa watoto, angeweza kumzaa kulingana na utungu alivyo. Sasa huyu Rubeni, kumbe anataja mahali atakapoenda kurithi, na akaitwa jina Ruben bila wao kujua. Kumbe Mungu yuko kazini. Haleluya! Akaanza mwingine Zabloni, kumbe kuna mahali ambapo ataenda kurithi Zabloni. Na haya majina lingana na kazi walizonazo. Wengine kwa wafugaji, wengine wakulima, wengine waindaji. Kila mtu alikuwa na kazi yake kulingana na Mungu alivyomzaa kwa utungu. Walikuwa na sehemu yao kwenye nchi ya Kanani. Haleluya! Kwa hiyo Musa alipowaondoa pale, alikuwa anawapeleka kwenye nchi yao wenyewe, warudi mahali pao, akichukua watoto warudishe kwa baba zao. Amina. baba zao walikoishi, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, walikokuwa wanaishi, ndio hao watoto wanarudishwa. Atageuza mioyo ya watoto awarejeshe kwa baba zao. Na leo ndio Mungu anachokifanya. Amina. Wakati Sulemana anajenga hekaru, wale wajenzi walokuwa wanatengeneza wanakogonga mawe na haleluya, hawakujua wanafanya nini, lakini kumbe mjenzi alikuwa ni huyu Roho Mtakatifu. Aliingia ndani yao kama anavyoingia huduma tano, zinafanya kazi bila zenyewe kujua, lakini kumbe kuna mjenzi ndani yao anayeunganisha jambo likae vizuri. Haleluya. Ono na mfumo wa mtu huyu, ono la mtu mmoja kikamilisha kanisa, lakini ndani ya wajenzi mbalimbali. Wale wajenzi walikuwa wanagonga mawe hivi kwamba wanaweka mapengo na meno yanajitokeza na mapengo, kumbe hayo mawe yatavana mawe kwa mawe. Mengine wangechonga Japani, mengine Marekani. Yale mawe ya semani, matirio yote yalitoka dunia zima. Na walifanya hivyo bila wao kujua. Kumbe Mungu alikuwa anaonyesha kimbele kwamba kanisa litatoka duniani kote. Mawe mengine alikuwa ya ajabu sana, hivi kwamba ukiliangalia unashindwa hata kulielewa. Ndivyo waamini wengine ni wa ajabu sana kwenye ujumbe, hata wana matukio ya ajabu, wana mwenendo wa ajabu katika njia za Mungu za ajabu. Pako unashindwa, unaweza kashindwa kuelewa hii ni nini. Ni wa kipekee. Ni watu wa kipekee, wadada wa kipekee, wandugu wa kipekee, kila mtu kwa mtindo wake. Yale mawe hayakufanana, kila jiwe lilikuwa na umbo lake. Hatufanani katika hali zote, kihuduma na kumtumikia Mungu, kila mtu ametengenezwa kinamna yake. Ukimuigiza hela tano, nafasi yako nani atacheza? Na hela tano akikuigiza wewe, hela tano nafasi yake nani atacheza? Kila mtu anacheza nafasi yake. Nilivyo mimi, hakuna mtu mwingine hela tano duniani kama mimi. Tembea yangu, ongea yangu, namna ya kuchukua neno, namna ya kulileta neno, namna, haleluya, namna ya upako, namna ya kuchezesha mikono, namna ya kukanyaga, namna ya kufanya nini. Siwe huwa ukaniigiza, ukiniigiza utashindwa. Na mimi hivyo hivyo, sio kukuigiza. Ndivyo yale mawe yalikuwa, kila jiwe lichongwa namna fulani, na likuwa linafaa kwa namna fulani, lakini bidi liwe na pengo, au liwe na mwanya, au liwe na nini, limejitokeza kitu fulani, kimkono fulani hivi, kwa ajili ya kuvaana na jiwe jingine. Nasi tuna huduma mbalimbali na vipawa mbalimbali ili tufaidiane. Amen. Mto haujinywi maji wenyewe. Mto hauwezi kujinywa maji wenyewe. Wala mti haujili matunda yake wenyewe. Lakini hata ua haliwezi kujifaidi uzuri lenyewe. Lenyewe linapambana kutoka kwa matope lije lilete uzuri, alafu lijifunue moyo wake mbele ya jua. Afunyuke akija achukue sehemu yake. Kipepeo akija achukue sehemu yake. Mwanadamu akija achukue sehemu yake. Lenyewe limejitolea tu bure. Amina. Ndivyo huduma na vipawa vilivyo, vinajitokeza tu. Anayetaka aje achukue bure. Branham alikuwa na vipawa wanachukua bure, lakini akiumwa anapelekwa hospitali. Na akaambia watoto wake, kipawa changu hiki si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Yeye alikuwa anashikilia tumbo hivi, huko anaombea wagonjwa wanapona, lakini yeye anaenda kulazwa hospitali atibiwe kikawaida. Au la sivyo aombewe na mtumishi mwingine. Biblia inasema Yesu angejiokoa mwenyewe asingetuokoa. Ilibidi ajitoe yeye kwa ajili ya wengine. Yeye ajitoe tu bure kwa ajili ya wengine. Angejikomboa, angejitoa, tusingeweza kukombolewa. Kwa uzima milele ni kuishi kwa ajili ya wengine. Haya mawe yakiwa yanachukuliwa kwenye usafiri mbalimbali, kwenye mikokoteni, haleluya, na kwa merikebu na kadhalika, yalikuwa yanaenda kurundikwa mahali pamoja, ndio mahali pake. Na ile jiwe lilipokuwa linachukuliwa, limegongwa kutoka kwenye mwamba, kutoka kwenye jiwe jingine jenzake, likapigwa na nyundo mpap, likatolewa kipande, afu kikaanza kuchongwa, kikatengenezwa, kikajenge hekalu la Sulemani. Hii inabaki haijachaguliwa. haiko kwenye ono la Mwenyezi Mungu. Roho mkuu mjenzi ndani ya hawa wajenzi ndiye alikuwa anajua achongeje. Na anavochonga anajua hii ni kichonga hivi hapa Marekani, kule Japani naenda kuchonga hivi. Kule Urusi naenda kuchonga hivi. Kule Afrika naenda kuchonga hivi. Kule Ulaya naenda kuchonga hivi. Alafu yatavana ya Ulaya na ya Afrika, yatavana ya Marekani na Japani, alafu yatakuwa yanaweza kufaana vizuri. Kwa hiyo yalikuwa yanarejeshwa mahali pake. Kutoka si jambo la kawaida. Ilibidi wachukue nyundo wagonge ili jiwe hili litoke. Kwa kuna kazi ya nguvu ya ziada kutoa. Na sisi leo kutoka kwenye tulipozaliwa na koo zetu na kabila na mila na desturi na mataifa yetu na kadhalika, inahitaji nyundo ya Mungu, inahitaji msumeno wa Mungu, inahitaji uwezo wa Mungu. Ututoe mahali tulipo, utumegue, ututenge, alafu utuweke mahali fulani, uanze kutuchonga, uanze kugonga, mpaka tuwe ile sura Mungu amekusudia. Kwa haya makusanyiko ni vituo vya kugongea mawe. Na wanaogonga ni huduma tano. Haleluya. Gonga kabisa mpaka sura ije ile Mungu anataka. Huenda hata hizo huduma tano hazijui zinafanya nini, lakini mjenzi ni Roho Mtakatifu, maana ndiye aliye na huduma hizo. Yeye ndiye anajua namna ya kuchonga. Mhubiri unahubiri tu, uvuvia unakujia somo fulani, wewe unahubiri kumbe mtu fulani atengenezwa. Jinsi ilivyotamu. Kwa yale mawe, kila jiwe alilochukua lilikuwa na mahali pake kwenye hekalu la Sulemani. Kwa hiyo yalikuwa yanarejeshwa mahali pao. Ilikuwa ni ono la Mungu la milele na milele. Alikuwa alishaliwazia hilo milele. Na Bwana anasema kabla hajashuka duniani neno huwa liko mbinguni. Kwa hekalu lilikuwa mbinguni, Mungu alikuwa alishaliona. Kwa duniani alikuwa anajua matilio yatatoka wapi aje ajenge hilo hekalu. Maana hilo hekalu kwa mbinguni, usikie alimwambia Musa, njoo panda hata huku juu nikuonyeshe jinsi ninapoishi palivyo kwenye hekalu la Mungu. Alipoona akasema nenda duniani ukafanye hivyo hivyo ulivyoona, kwa mfano wa ulivyoona, kwa sababu duniani hakuna matilio kama ya mbinguni. Fanya ya mfano, ufanye ya matilio ya duniani yaliyo mfano wa yale ya mbinguni, kwa sababu huna uwezo wa kuchukua ya kimbinguni kaita duniani. Basi chukua zana za kidunia zilizo mfano wa zana za mbinguni. Tengeneza ile hema. Na Sulemani alipokuja akakopi kutoka ya Musa, akaileta sasa kusimamisha kwa mawe. Kutoka ya ngozi akaiweka ya mawe. Kwa alikopi tu ile ile, lakini akaiboresha zaidi. Amina, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Lakini kumbe kuna kanisa la Mungu aliye hai ambao ni mwili wa siri wa Yesu. Kumbe sisi wateule ndio yale mawe. Na yanakusanywa mahali pamoja. Moja ya siku hizi tutaunganishwa kwenye mwili mmoja mkubwa wa Yesu Kristo. Wengine tukiwa miguu, wengine tukiwa magoti ya Yesu, wengine tukiwa viwiliwili, wengine tukiwa mabega, wengine tukiwa jino, wengine tukiwa pua, wengine tukiwa macho. Mpaka anakamilika mtu mzima, ndio linaitwa kanisa la Mungu aliye hai. Nampenda? Tuko pamoja? Kwa hiyo narudi hapa. Wana wa Israeli walitolewa Misri kwa nguvu, kwa mkono wenye nguvu kuwachomoa. Maana ilikuwa sio rahisi watoke. Pamoja na mateso, walikuwa kilia, lakini kesho wameona basi tuacha tuendeleage hivi hivi. Unaugua leo kansa, lakini unaona dunia bado naingangania na ina shida. Na mateso na magonjwa na kila kitu, lakini bado unatamani uendelee kuwepo duniani kwenye shida. Na wana Israeli pamoja na mateso na vilio na kila kitu, bado walikuwa wameshazoea kumtumikia Farao hivyo hivyo. Kwa hiyo ikabidi Mungu afanye jambo la dharura kuwatoa kwa nguvu. Na akaweka neno kwa Farao achie. Alikuwa ameshamwekea ugumu ili ajionyeshe yeye ni nani. Yale mapiga apate nafasi ya kujionyesha Mungu alivyo na uwezo. Kuwe nzi, kuwe vyura, kuwe viroboto, kuwe nini, mapigo yote yale ni Mungu akijigamba mbele za adui kwamba mimi ni boss, mimi ni simba, mimi natawala kila kitu. Afu mwishoni akasema achilia wewe. akaweka moyo ndani yake mwingine wa kuachilia. Yeye mwenyewe anasema, sasa chukueni watu wenu Musa na Haruni, muondoke. Ondokeni, ondokeni. Aliua kila mzaliwa wa kwanza. Kulikuwa ni msiba, hata kwa Farao msiba. Kila nyumba msiba, pigo la mwisho hilo. Kila mzaliwa wa kwanza, hata iwe ni panya, hata iwe ni kuku, hata iwe ni ngombe, kila mzaliwa wa kwanza, kuanzia wanyama mpaka wanadamu. Kulikuwa na maiti nyingi sana kwenye nchi hiyo. Paka Farao akainua nini? Mikono. Haya, ondokeni. Wakaondoka. Wakaimba wimbo wa furaha, wakifuata nguzo ya moto. Musa anaiona nguzo ya moto na watu wanamfuata Musa. Wao wakati huo safari si ya kujitungia. Njia si ya kujitungia. Wanafuata mle nguzo ya moto inapita. Wangepita kwa akili zao, kulikuwa na njia ya mkato kabisa. Ni siku ngapi? 3, maandiko yanasema hivyo. Lakini ilikuwa ni safari ya nguzo ya moto. Yenyewe ndio inajua njia. Wakati huu hatutafsiri Biblia kwa akili zetu. Wakati huu nguzo ya moto ndio inayofasiri Biblia ndani ya William Marrion Branham. Vile imesema, hata kama huioni hivyo, sema hivyo hivyo. Hata kama njia ya mkato ya uelewa, achana nayo. Chukua ya mzunguko aliyosema Mungu. Maana nguzo ya moto ndio imeongoza fasiri ya Biblia. Achana mikato ya seminari. Achana mikato ya usomi wako. Biblia saizi usomi kwa uelewa wako. Unaisoma sawasawa na nguzo ya moto ilivyoeleza kwa William Marrion Branham. Saizi hatufuati njia zetu wenyewe. Saizi tunafuata njia ya nguzo ya moto. Vile imefasiri ndivyo unavyopaswa uichukue. Angalia ndugu yangu na dada. Angalia. Haleluya. Wakaenda ukimfuata Musa kwa kufuata nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikawaongoza mpaka baharini na njia ikaisha hapo. Hawana meli, hawana mtumbwi. Watu 2.5 milioni. Kama vile wamekosea. Lakini wakiona ni kiumbe cha kimungu ndio kimeongoza. Kimeongoza hapo, njia hapo, kwenye bahari, huku milima, huku milima. Hapa bahari. Alafu Mungu huyo aliyowatoa karudi kwa Farao. Asaniwesha kukamatia wale watu. Yaani wamebaki wakaukua watu wako. Wameua wazaliwa wako wa kwanza. Afu nataka waondoke kirahisi. Nenda kawamalize kabisa. Farao akatoka na hasira na magari 600 ya jeshi kubwa. Makomando watupu. Wanaenda kuangamiza na kuwarudisha kwa nguvu. Wanaogoma wanaangamizwa. Na wanaokuwa laini watawarudisha kwa nguvu waende kwa watumwa. Sasa usikie wana wa Israeli waliotolewa ili waende kutoka kulivyo ngumu. Wanageuka hivyo wanaona vumbi. Nani? Farao na jeshi. Mama. Geuka hivi bahari. Wakageukiana. Anamwona babu. Na baba anaona wajukuu. Baba anasema watoto, nimeishi umri huu sijawahi kuona maangamizi yanayotaka kutokea. Nasikitika kuona mtakavyochinjwa kama wanyama na tutakavyochinjwa. Mama anageukia watoto, anaona familia yake wote analia na watoto tunageukia kwa miguu ya kina mama. Kila ilikuwa ni jambo lisilo la kawaida. Israeli wote wakalia, hata kiongozi akalia. Unafikiri pana usalama hapa? Paka Musa anayeongoza mwenyewe akalia. Wakaanza kumlalamikia. We Musa, tulikuambieje wakati tunatoa? Kumbe walikuwa ameshamwambia. Tulikuambia usitutoe. Tulikuambia usitutoe. Acha tu tuendelee kumtumikia Farao kuliko tunafia hapa. We Musa umetuleteleza. Misri ilikuwa haijawatoka. Walitoka tu wao kama wao, lakini Misri ikiwa ndani. Walipopata shida wakadhihirisha kumbe Misri bado iko ndani. Kabla hujamtolea mtu mto tumboni aliyezama kwa maji, huna budi umtoe yeye kwanza. Kwanza unamtoa mtu anayekufa maji, unamtoa kwenye mto. Baada ya hapo unatakiwa mkamue tumboni, mto utoke ndani. Mnanielewa? Mnanielewa? Kwa ilibida watoe Misri kwanza. lakini Misri iko ndani yao. Kwa hiyo ikabidi wakamuliwe pale, Misri itoke. Tumetolewa duniani, tukaja hapa kidunia bado tuko nayo. Ndipo leo tunakamuliwa na huduma tano, ujumbe wa saa, paka ulimwengu tuache. Hapo ndio tutakuwa tumetoka. Bado tuna kaulimwengu ndani. Kichukua dada zetu tena hao, unakuta wanasemana kaulimwengu. Kwani kusemana hiyo ni neno? Si ulimwengu ndio huko duniani tu walikuwa wanafanya. Sasa wako kwenye ujumbe tu, bado kutulimwengu tumo. Wandugu bado wanafanya tu vitu fulani tu ulimwengu. Mabishano, kubishana neno, tulikuwa tunabishana madhehebuni na huku. Huku hatubishanagi, huku tunaamini. Kama nimeelewa hivi na ndugu ameelewa hivi, tunaombeana. Na tunaliacha, tunaombeana, na tunapendana. Lakini bado tulimwengu tumo. Bado unaishi kimabavu, ukimtawala dada kimabavu. Unadhani ndio utawala nabii anayosema. Unasikia? Mimi si kwamba nitakushikisha kila kitu. Wewe si kama mtoto tu. Unamwambia mke wako hivyo, wewe akili yako ni kama watoto tu hawa. Naishi nawe tu kwa kuvumilia. Hata akina pastor hata walishahubiri kwamba mwanamke ana akili ndogo. Kwa hiyo natumia kigezo hicho. Wewe huyo ni msaidizi wako. Mungu amekupa kitu cha thamani. Wazia, Mungu anasema kutoka ukiweka wokovu pembeni, ukimweka Kristo pembeni, zawadi kubwa kuliko zote ni mke kwa mwanaume, kwa mtoto wa Mungu. Zawadi kubwa kuliko zote kando ya wokovu ni mke. Mke ni kitu cha thamani. Ni mtu ambaye ni wa pili baada ya Mungu. Wazia anasema una jukumu moja tu duniani, ni kumtumikia Mungu. Kipato chako kipata, anasema jambo la kwanza fungu la 10 kwa Mungu. Jukumu lako la kwanza. Sasa jukumu lako la pili ni kwa mke wako na familia yako. Ndio la pili. Kutoka Mungu, mke wako na familia. Kutoka hapo sasa wewe jiweke wa mwisho. Lakini wengi hamjafanya hivyo. Bado ulimwengu uko ndani. Unaweza kujitahidi ukatoa fungu la 10. Alafu namba 2 ukajiweka wewe. Alafu namba 3 ndio kaweka mke wako. Hela unatolea nyuma. Hela unatolea, unachambulia huku. Unasema shilingi 10,000. Unachambulia, lakini hutoi zote, ugawe. Bado ulimwengu umo. Mke wako anapaswa awe ndio benki yako. Toa zote, weka hapo mezani. Kisha unasema mama, niambie mambo yanaendaje hapa? Wewe ndio mwenye familia hapa. Hebu panga nini cha muhimu hapa? Nini? Afukanako salia ndio unasema mama, nisije kakanyaga kuku za watu nikashindwa kulipa. Nisaidie kidogo. Ndio wewe uwe na kakidogo. Kakubwa kamebaki kwa mama anayekaa na familia. Hiyo ndio ujumbe. Na wengi hamjajua baraka yako, waya wa baraka umekanyagwa na mke wako. Kama mke wako anasikitika, hufanikiwi ngo. Utateseka maisha yako yote. Nabii amekutana na watu wamevunja mikono na miguu kwenye ajali, sababu walinyanyasa familia. Walio wengi wana mikosi hiyo kwa sababu familia inalia, mke analia nyumbani. Kama una mke na unapambana hujapata kipato na mke wako anateseka, unapaswa utubu. Mama, mke wangu naomba unisamehe. Vile nilikupangia ningekutunza sijafaulu. Naomba uendelee kuniombea. Lakini moyoni upo, nitafanya kila ninaloweza paka mikono yangu itoke sugu, paka nihakikishe nikupata riziki. Kwa sababu hiyo ndio neno la Mungu. Ndio nabii ametuhubiria hiyo, kwamba mwahidi mwenzako useme hivi: nitafanya kazi mpaka mikono itoke sugu kukupatia wewe riziki. Lakini hatuwajali, bado kauli mwengu. Alafu unataka ushikilie kwamba utatoboa kwenye ujumbe. Mambo hayaendi kwa sababu kuna vitu vingi tunaviishi vibaya. Hatujashika ujumbe vile inatakikana. Tulipaswa tuwe na ndoa zilizojaa furaha na amani. Sana sana. Mpaka wake zetu wameridhika kabisa kabisa. Lakini Mungu ameahidi atatutengeneza. Mpaka tutafikia hakuna ila, hakuna wa, hakuna doa, hakuna kunyanzi. Kwa wadada msihofu, Mungu atatengeneza. Na nyewe wa ndugu msihofu, Mungu atatengeneza wadada zetu. Kote kote kuna ulimwengu, lakini Mungu atatengeneza. Message imekuja, itutengenezee ndoa zikae vizuri kabisa kabisa. Wewe endelea kuomba. Dada endelea kuchochea maombi. Endelea kuomba. Mungu atakurekebishia. Huyo jamaa atakaa vizuri mpaka atakuwa mfano wa Kristo. Maana mume ni mfano wa Kristo. Na mke, ndugu usihofu, mke anayekusumbua Mungu atamtengeneza. Atafika mata kutii. Akutii kama kanisa linavyomtii Kristo. Kwa hiyo kote kote kuili kote lazima ikae vizuri. Huko kote ni kutoka. Tunapaswa tutoke. Msiishi kama walimwengu. Mmeitwa mtoke ili Mungu awaingize kwenye hali nyingine, awatengenezee maisha mengine ya waaminio yanavyotakiwa yawe. Ndio maana ya kuitwa tutoke madhebuni na ulimwenguni, ni kwamba tuje Mungu atutengeneze. Lakini watu hawako tayari, ndio shida. Mungu natusaidie sana. Na itakapobidi, kama tunakawia ataingilia kati. Kwa sababu lazima utoke. Kwa kutoka sio jambo rahisi. Kutoka ni jambo gumu. Hata huwa namlazimisha Mungu aruhusu huzuni na misiba ili mtu atoke ikibidi. Bwana tujalie sana. Mnampenda? Hebu tusome hapa aina tatu za waamini. Aya 88. Wakati Ibrahim alipokuwa na umri wa miaka 75 na mkewe miaka 65, na wameishi pamoja tangu walipokuwa wavulana wadogo. Ilikuwa ni dada yake wa kukeni, mvulana mdogo na msichana mdogo. Na hiyo ilikuwa wao walikuwa wameishi pamoja pasipo na watoto kabisa. Basi Mungu akamwambia Ibrahim, jitenge na wasioamini. Haleluya. Familia yake isingeamini kile Mungu anamwambia Ibrahim. Wangemwambia haiweze. Mtu 75 na mke wake 65, afu wawe hapo kwa baba anayewafahamu na amewazaa yeye. Unajua familia inajua madhaifu yako. Familia inavyokuchukulia sio wengine wanavyo kuchukulia. Hujawahi kuona jambo fulani kwa experience, ukamuoa dada fulani, kumbe kwa familia yao alishadharauliwa sana, afu wewe ukawa kidogo na hadhi, ukamchukua wakawa na kushangaa. Na amemchukua harusi huyu. Jamaa yuko vizuri. Hivi anamjua harusi kweli? Kumbe harusi yuko vizuri, ila alivyozaliwa amemzoea hadi walishamweka hapa. Wanashangaa harusi kuolewa na wewe. Tukawa tunawazia aliyemwoa harusi ni nani? Kumbe jamaa mwenyewe ni mstaarabu. Na unakuwa unashangaa. Ni namna ambavyo familia inakuwa imekuchukulia poa. Sasa Mungu ili akutengeneze, anakutenga na familia, anakutenga na jamaa zako, anakuweka kando ili akufanyie kitu ambacho si cha kawaida. Sasa familia haiwezi kuamini kile Mungu anataka kutendee. Ibrahimu alikuwa ameshamjua A hadi Z familia yake. Sasa Mungu anasema toka wewe. Toka wewe. Kwa maana toke yeye na mke wake. Ni kuonyeshe mahali ambapo utakaa upate urithi nchi nyingine, afu nitakupa mtoto. Kama mtakana hii imani miongoni mwa wasioamini watakuvuruga. Nataka unanisikiza mimi peke. Usijuka sikiza maneno ya watu wengine, watakutia mashakani. Wataanza kusema kwani na wewe ni muamini? Kwani na wewe uko hivi? Hivi huu ujumbe tungeupata madhebuni, tubaki madhebuni, tungetoboa? Wanasema hivyo hapana. Hivyo usifanye hivyo, unakosea, unapotoka. Na tungetengwa na wachungaji, tungekuwa naonekana wa ajabu mle kanisani, tunaamini vitu ambavyo havipo. Lakini kumbe vipo. Sasa ili Mungu atushughulikie, anatuchukua kutoka kwenye kundi la bonge la takataka, anatuchomoa, anatuleta hapa, anatuosha, anatusafisha. Alafu anasema ninyi ni wangu. Anaanza kutushughulikia, alafu anachukua vitu vyake, anapakia ndani yetu. Alafu anasema hawa ni watu wangu. Nao wanasema baba huyu ni baba yetu. Ndio maana ya kuja kwenye message. Tunapaswa tuwe na mawazo tofauti, mienendo yetu tofauti, misemo yetu tofauti, mienendo ya maisha na nyumba na ndoa tofauti, namna ya maisha kuendesha tofauti, tuna mtindo wa kiuchumbe. Amen. Hatupaswi kujichanganya na ulimwengu, tunapaswa tuonekane sisi ni wa aina tofauti, tuna mambo yetu tofauti, muziki tunasikia nyumbani ya tofauti. Hatuwezi kusikia mabongo flavor. Sisi tuna nyimbo zetu, nyimbo za waaminio, tuna haleluya. Tuna klipu zetu za picha za kuangalia, mikanda ya kuangalia ya ujumbe wa saa, kusikiza sauti ya nabii. Na kama tutakosa nabii kwa muda huo, tunaweka sauti ya mhubiri mwingine, muamini mwenzetu, kuendelea kusikia mambo yale ya nabii. Lakini nabii kiwa namba moja. Mnampenda? Mienendo yetu, picha ukutani. Hatuwezi kuweka vya siasa wala vya mpira, mapicha ya mipira na ya siasa na vitu gani. Tunaweka ya ujumbe wetu. Kila kitu kilicho pale nyumbani kimekaa kiujumbe. Ujumbe, mawazo ya ujumbe, ndoto za ujumbe, neno la ujumbe, mipango ya ujumbe, maisha ya ujumbe, mke wa ujumbe, mme wa ujumbe, watoto wa ujumbe. Hivi ndivyo Mungu ametuita tutoke. Ukipumua unapumua ujumbe, ukikohoa unakohoa ujumbe. Hivi ndivyo tunataka tukolee kabisa mpaka tupotee duniani. Yani tutoke kwenye dunia, tupotelee ndani ya ujumbe, tuzame kabisa mpaka harufu ni ujumbe. Mungu anapenda watu wa jinsi hiyo, walozama sana kwenye ujumbe mpaka wamefanyika ujumbe. Nabii mmoja alizama sana weponi kwa Mungu, anaitwa Elia Mtishibi. Akazama sana kwenye maombi, akaingia kwenye wepo wa Mungu mpaka akafanyika Mungu. Wewe wazia mtu anazama mpaka anafanyika Mungu. Amezama ndani ya Mungu mpaka anakuwa Mungu. Akatokea kwa na Waisraeli, akaona upako wa Mungu, anamwambia hakutakuwa na umande, hakutakuwa na mvua wala umande ila kwa neno langu. Yana mezama kwa Mungu mpaka amekuwa Mungu. Hakutakuwa na mvua wala umande, unyevu wote hautakuwepo isipokuwa kwa neno langu. Hiyo ndio sawa. Naweza kukumbuka jinsi ambavyo nabii amesema mama dubu alichukua kitoto chake kimoja, akaasha kundi la vitoto. Wakati anaondoka hivi, kimoja kamfuata mama. Wakafika kwenye jabali, wakakuta mzinga, wakata nyuki ziweka asari. Yule dubu akawa anakula. Sasa kitoto chenyewe kikaingia, kikajichovya kabisa, kikajigaragaza na humo, kikaloa, kikala yote, kikala yezaje kula mpaka katumbo kakaja huku. Kabaki kina hema, kinabeua asari, kinakohoa asari, kinapumua asari. Kikaanza kutembea kurudi kwa wenzake waliobaki kambini. Chote kimejaa asari, kwenye ngozi yote, kwenye manyoya yote, kwenye miguu kote, kwenye mdomo kote ni asari tupu. Iko ndani na nje. Kufika wenzake vikaanza kumlamba. Lamba kabisa. Amen. Ndivyo tunapaswa tufuate ujumbe wa mjumbe William Marrion Branham. Tuingie kabisa kwenye ujumbe wake, tuzame mpaka tujazwe na Roho wa Mungu. Tukiingia mwa kabisa tumezama, tukitokea wengine waanze kutulamba kwa sababu tumejaa ujumbe. Mungu atusaidie sana. Hii ni kweli wapenzi. Kutoka. Tunapaswa tutoke. Unaweza kuongea na dada au na ndugu dakika 5 ukagundua ametoka au. Kwa hii message hata huwezi kujipumbaza. Utajulikana umetoka au hujatoka. Ni mazungumzo ya dakika chache tu. Inaonekana wewe unafanyizwa kwa kitu gani. Hawa watu walikuwa bado wako na Misri ndani. Musa, si tulikuambia kwamba acha tu tuendelee kumtumikia Farao kuliko kufia hapa jangwani, ati kwa sababu hakukuwa na makaburi Misri ndio tuleta tufie hapa. Na Biblia nasema haikuwa rahisi vile mnavyoona, mnavyosoma. Ilikuwa ni kitu cha kutisha sana. Walikuwa wanamjua Farao ni nani. Walikuwa wanajua Farao ni nini. Wamesema Farao anakuja na jeshi. Kila mtu aliyeyuka. Usiona kina Farao magonjwa, kansa, ukimwi, vitu gani. Unaambiwa unaenda kupima unasema una ukimwi. Unapima unasema una kansa. Kansa ya kizazi. Unataka kuyeyuka. Kwa sababu unafahamu kansa ni nini. Unafahamu vimelea vya ukimwi ni nini. Unataka kuyeyuke. Walilia wakayuka. Na Biblia inasema hofu ikatanda sana kiasi cha kwamba hata hali ya hewa upepo haukuvuma. Paka ndege wakahama kwenye miti. Asa mazingira akachange, kifo kikawa waziwazi kimepiga hodi kwa wana wa Israeli. Baba anatetemeka na watoto wamemkumbatia, mama anatetemeka na watoto wanamkumbatia. Wanaona Farao huyu anakuja. Si haikuwa rahisi. Paka kiongozi alikutana na Mungu analia. Ni jambo la mchezo. Ilitisha. Mungu alipoona hivyo, jinsi adui anavyoonea watoto wake, na Mungu ameshuka wakomboe, naye Mungu ana hasira zote zaidi ya Farao. Yuko na hasira dhidi ya Farao, na Farao ana hasira dhidi ya wana wa Israeli, na Mungu wa Israeli ana hasira dhidi ya adui. Biblia inasema nguzo za moto hiyo ikashuka mbele zao. Afu Mungu kanena kupitia Musa, unalialia nini? Nena! Akamletea ono jinsi walivyoahidiana na Mungu chini ya mlima Horebu, kwamba biashara yao ilishaga, walifanya mikataba pale. Nitakuwa pamoja nawe, sitakupungukia wala sitakuacha. Nenda kawalete. Utanikuta hapa mlimani. Ishara ilikuwa ni Musa awalete. Mungu alisema nenda kawalete, utakuta na wasubiri hapa. Waje waone kumbe kweli nimekutuma. Kwa hakuna kitu kingemuua Musa, kwa maana inabidi awalete mpaka hapa. Na kama Mungu amesema utawaleta, ilikuwa Mungu anawajibika kumlinda Musa mpaka walete. Unalialia nini? Nena! Haikupita muda ono mbele zake pa. Akaona ono la kitu ambacho chaweza kutendeka. Akaona bahari inapasuka. Wanazari wanapita. Afu jeshi linaigiza linaingia, linazama. Musa akafuta uso wake. Akasema simameni muone wokovu wa Bwana. Akageuka. Akasema hawa Misri mnawaona, hamtawaona tena milele. Leo Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Msiogope. Bwana atawapigania leo. Simameni muone wokovu wa Bwana. Wakasimama. Nini kinataka kutokea? Wakasimama. Haikupita muda ile nguzo moto bado iko mbele yao. Haleluya. Iko mbele yao. Nguzo moto. Amina. Ikawa inaviringika. Ikaja ikawazunguka wana wa Israeli. Ikasimama nyuma. Ikakinga adui. Haleluya. Ilikuwa mbele yao, ikaondoka, ikarudi, ikaji kasimama kati yao na adui. Ili kwamba Mungu alikuwa anawatambulisha, ili mpigwe inabidi Farao nipige mimi kwanza. Akiniweza ndiye atawaweza. Haleluya. Leo tumekingwa na nguzo ya moto. Leo tuna ulinzi wa nguzo ya moto. Leo tuko na Mungu mwenyewe. Mchawi hajakufikia mpaka kutane na Mungu. Haleluya. Na hakuna uchawi tamloga Mungu. Wakimshinda Mungu ndio akufikie. Una ulinzi kiasi gani? Unalindwa kiasi gani? Mungu hutuma malaika wakafanya kituo kwa watu wa mchao. Hapa tumekaa hapa kuna kundi la malaika. Liko hapa kutulinda na limeagizwa na Mungu. Hakikisha watoto wako salama. Na nguzo ya moto iko hapa kuhakikisha tuko salama. Nguzo ya moto imeshuka na majeshi ya mbinguni. Popote palipo na rais, usalama wa taifa uko hapo. Jeshi lote liko hapo. Mkuu wa majeshi yuko hapo. Kwa hiyo kuna usalama wa kutosha. Na nguzo ya moto iko hapa. Malaika wa mbinguni wote wako hapa. Jeshi la mbinguni liko hapa kuwalinda watoto wa Mungu wanaomcha. Jina la Bwana barikiwe sana. Baada ya Mungu kuzunguka kuwalinda, Mungu akaitazama bahari kwa macho mekundu kupitia nguzo ya moto nyekundu. Akaikazia macho bahari kwa maneno yasiyosikika, lakini maneno ya rohoni. Alikuwa ananiambia bahari, huoni kinachotaka kutendeka? Toka watoto wapite. Bahari kasema, "Naam Bwana mkubwa. Naam, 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 naam. Naam, naam, naam." Maji ni chepe chepe, lakini alisimama ukuta. Ha. We. Haleluya. Maji akasimama ukuta. Unaona haya mapazia? Maji alikuwa anafanya hivyo, yanafanya hivi. Yamesimama, hayawezi hata kusogea. Yakaacha njia kubwa. Nguzo ya moto ikakausha matope, ikawa ni ardhi ngumu. Soma Biblia, walitembea kwenye nchi kavu. Hawakukanyaga matope. Alafu kwani unafikiri walisubiri kwamba Musa awaambie ingieni? Yaani waliona tu hii njia na Farao ni huyo. Wameshaingia. Amen. Wameshaingia wote. Wameshaingia. Hawakusubiri Musa awaambie ingieni. Wewe umeona njia unasubiri nini? Umeshaona njia unasubiri nini? Ingia mara moja tuondoke turudi nyumbani. Amen, amen, amen. Wakaanza kusafiri wakiimba nyimbo za ushindi. Wakasafiri usiku kucha, wakavuka ngambo ya pili. Kuna pambazuka, Farao na anakuja, lakini Mungu amewakandisha. Farasi haziwezi kwenda mbio. Nguzo ya moto inazuia. Zinatembea, zinatitia. Haziwezi kwenda mbio. Akiachilia zinasogea. Afa nazuia, akiachilia zinasogea. Avo hakikisha wamefika katikati. Akamwambia Musa, rudisha fimbo. Amen. Avo rudisha tu hivi. Maji yakalia mpaa. Tufarasi tukaelea na tumikokoteni na kila kitu kikazama maji. Naweza kumwona Miriam, dada katika Bwana, amechazwa na nguvu za Mungu. Akashika chombo cha kupigia, akapiga matari, akaita wanawake wengine, wakaanza kucheza na kufurahi na kuimba nyimbo ya ushindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaimba wimbo wa Musa, jinsi Mungu alivyompa ushindi na jinsi adui alivyoangamia. Na sisi leo, moja siku hizi, Mungu atangamiza magonjwa yote, atangamiza kazi za ibilisi zote, na atangamiza mapepo yote, na atatoa mauti yote, paka mauti itatukimbia. Kwenye hii message, paka mauti itawakimbia. Hamtaombea wagonjwa, mtaamulisha magonjwa ya waachie watu. Sasa nikuulize, ulionaga Yesu anaombea wagonjwa? Unaga Yesu anaombea wafu waliofufuka. Anaanza, "Oh baba, unajua." Alikuwa anaamrisha, "Binti, amka." Hivyo. Hivyo tu. Alikuwa afiki kwenye tatizo, sio mtana kifafa. Anza, "Unajua unakaa mahali palipoinuka, unajua nini." Huo ni utoto. Watoto ndio wa barabarani tu sokoni, ya ta. Lakini wewe ukiwa mtu mzima hivi unatembea unaongea barabarani, labda uwe na kasoro fulani. Lakini kama uko na kitimamu, unajua muda wa kuongea na muda wa kunyamaza. Sasa na tukifika kwenye ukubwa wa kiroho, tutakuwa tunajua muda wa kuongea na muda wa kunyamaza. Ulikuwa unaona Yesu anajibu kila swali. Yesu alikuwa anaweza kaongea au akanyamaza. Na Yesu alikuwa popote anapoenda ni Bwana asema, alikuwa hazururi ovyo ovyo. Mungu wetu huwa hazururi. Huwa hazururi kwamba anatangatanga sio anaelekea wapi, alafu ni Mungu. Roho Mtakatifu anatangatanga kwa kwenda aona mwingie nani. Anayetangatangaga na kuzurura ni shetani. Mungu yuko mbinguni, shetani afika. Mungu anamwambia umetoka hapa, sasa umetoka kusuka suka. Yeye ni mzururaji. Nazunguka zunguka. Na Biblia ikasema kwamba mpingeni huyo shetani anayezunguka zunguka kitafuta mtu ammeze. Kumbe yeye anazunguka zunguka. Sasa Mungu wetu hazunguki zunguki. Yesu alikuwa hazunguki zunguki. Popote alienda ilikuwa ina sababu. Chochote alifanya kilikuwa na maana. Chochote alitamka kilikuwa na maana. Ndivyo tutafika mahali kubwa tabata kukuta takwisha. Muda unafika ambapo Roho mkuu wa Mungu wote ataingia ndani ya kanisa. Atavaa mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kidole kwa kidole, pua kwa pua kwenye kanisa la dunia zima. Na huo ndio mvuto wa tatu. Na huko ndio kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na hapo ndio kanisa litakuwa duniani. Litampiga shetani, atafyata mkia. Muda huo nikwambie, hutaombea wagonjwa. Utafika hospitali pale rufaa Sumbawanga, unaingia hivi wagonjwa wote kwenye wodi wanainuka. Na wote wameponywa. Utasogea tu kwa mtu mwenye kansa hivi, kansa inakimbia. Branham alikuwa akisimama hivi chini ya uweza wa Bwana, na ameshaweka roho zote chini ya mamlaka yake kwa utukufu wa Yesu. Kansa zilianza kutetemeka kwenye miili ya watu, zinanyofoka. Kansa moja ikatoka kwenye kichwa cha mwanamke ikafuringika mpaka chini, akasema yokoteni mweke kwenye chupa. Hicho kipawa sio cha mchezo. Kwamba kiko ndani ya Branham, kansa zinakifahamu. Zinafahamu kicho kipawa. Kansa zinatafuta kwa kwenda. Sasa hiyo kitu itaingia ndani ya bibi harusi. Hiyo nguvu, huyo Roho Mtakatifu, utimilifu wa Roho wa Mungu ataingia ndani ya bibi harusi yeye wote. Alafu magonjwa yatatafuta kwa kwenda. Na utakuwa unasema rudi kuzimu. Ndio mahali penu. Pepo rudi kuzimu, nenda kuzimu, usiwaingie tena hawa. Na mapepo yanajua, ati shetani anajua kwamba kuna kuja wakati ambapo hana nafasi. Ndio maana Yesu alivyokuja. Yesu kuja pale alikuwa hajaja kwenye utimilifu wa kuja kwake kuvaa mili ya watoto wake. Alikuja katikati ili avae mwili azivunje kazi za ibilisi zilizo kwenye mili ya watoto. Maana kusudi lake kubwa ni kutuingia sisi. Sasa alitaka atuingie akakuta tuna dhambi. So, okay. Hawa ni watengeneze. Akarudi akavaa mwili unaoitwa mwana pekee wa Mungu. Kwa sababu kuna wana wengi wa Mungu. Yeye akawa mwana pekee. Ule mwili ni wa kuazima. Ndoa ya kuazima, tumbo la uzazi la kuazima, mavazi ya kuazima, farasi wa kuazima, kaburi la kuazima. Vyote ni vya kuazima azima kwa muda ili amchapie shetani. Akapata huo mwili wa kuazima, akaenda Kalvari, akawafia watoto. Akawatakasa dhambi zao. Ndio maana siku ya Pentekoste akawa sasa naweza kawaingia. Amina. Maana amesha tusamehe. Haleluya. Kabla hajaondoka alituhesabia haki. Akawahesabia haki wale mitume. Amina. Akawatakasa sasa. Baba uwatakase na ile kweli. Neno lako ndio kweli. Na akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Subirini Yerusalemu. Nguvu za aliye juu zitawashukia. Amina. Na siku ya Pentekoste sasa kwa kuwa alishawatakasa, chombo kishatakaswa kinafaa kwa matumizi. Kwa akaja akawaingia ndani. Tangu wakati huo amekuwa akiingia watoto wake kwa sehemu, kwa sehemu, kwa sehemu mpaka michirizi saba, nyakati saba za kanisa. Sasa mwishoni yeye wote. Yeye wote na michirizi yake yote saba yote inaingia ndani ya kanisa dogo la siku za mwisho. Yote inavaa mwili. Na hapo ndipo mtaona kazi ilivyo. Sasa akiwa akiwa kwenye mwili ule wa kutokombolea, shetani alipomwona asema umekuja kabla wakati. Kumbe anajua kuna wakati Yesu atakuja. Atakuwa amevaa mili. Mbona umekuja kabla wakati? Na Yesu akusema hapana, sijaja kabla. Akusema hapana, umesema uongo. Mbona umekuja kabla wakati? Sasa basi kwa kuwa umekuja kabla wakati wako, turuhusu tuingie nguruwe. Sasa haya ingieni. Kwa lugha nyingine, kwa maneno mengine, siku itakuja hata nguruwe nitamkomboa, hamtaingia hata nguruwe. Siku inakuja ambapo Mungu anakomboa hata nguruwe, hata kuku, hata punda, hata kila kitu. Hivi mnavyosikia huu ujumbe, umekuja ukomboe kila kiumbe alichokuwa nacho Adam Eden. Vyote vitakombolewa. Wangapi wanataka waone kwamba kwenye Biblia imesema hivyo? Niwasomee kwamba kumbe viumbe vyote vitakombolewa. Viumbe vyote vitakombolewa, sio mwanadamu tu. Biblia inasema injili hii ni kwa kila. Sio kwa wanadamu tu, kwa kila kiumbe. Niwaulize, Branham hajaongea na viumbe? Sasa ameongea na manyigu. Anatembeza mashine yake hivi ya kufyeka nyasi, kukata nyasi chini, akagonga mti wa maua. Kumbe kuna manyigu huku chini. Kuna kiote cha manyigu. Yakaja ya muume Branham asasa, samani, sikujua mko hapa, nimewasumbueni, rudini mkae. Vikarudi hivi vinasikia sauti ya mwana wa Mungu. Na bia kakatiza sengenge, kuna ngombe ni mkali ana pembe zimechongoka sana, na ameua na amejeruhi watu wengi. Na bia anaingia hivi, ngombe huyu hapa amekuja force. Na bia akasimama, sasa samahani, nimekukosea kwenye himaya yako, nimeruka hapa kwa ghafla, nina dharura kumwombea mtoto wa Mungu pale ngambo, naomba urudi ulipokuwa. Ngombe akarudi huyo. Ndio injili tulionayo. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Usiogope dada ndugu. Mmeamini kitu cha kweli. Mmeamini kitu cha kweli kweli. Kweli kabisa. Ujumbe ni kweli. Amina. Mungu amefufua samaki. Kizazi hiki. Samaki aliyekwanguliwa na ndoana. Tutumbo tumeangukia pale pembeni nta. Kasamaki kamelala chari kame kwangulia utumbo wote tumboni. Jua la saa 4 limesha kachoma, kamekaukia kwenye, kameganda kwenye mchanga, na tutumbo tumeiganda hapa. Nabii yuko na mwenzake wanavua samaki. Kale kasamaki kamesha kauka. Mara ono limekuja. Mungu alikuwa anamwambia nitakufanyia muujiza kwa kiumbe kidogo. Mara Mungu anamwambia hiyo hapo. Bwana anasema ndugu angalia hii hapa. Kautumbo kakatoka pale, kakarudi kwenye samaki nta. Kasamaki kakafunga tumbo mpa, kakaruka kwenye maji sho. Yule mtu alipiga magoti pale pale. Sasa Branham, niongoze kwa Bwana. Tunaishi kipindi ambacho viumbe vyote vitakombolewa. Naweza kumuona mama Oposam yuko poli na amejeruhiwa na majeraha ya kumuua. Pamebaki uhai kidogo. Akaitiza vitoto vyake, njoni watoto wangu. Ninaishi kipindi cha neema. Kuna nabii nchini. Kukiwa na nabii ni kitu kingine upendwa. Njoni watoto wangu. Akawabeba juu ya mgongo. Huyo Oposama anatembea. Hakuna mnyama mwingine angemzuru. Kwa nini? Anaongozwa na nguzo ya moto. Huyo kwa maana ni Mungu ndiye aliyemwambia kuna nabii nchini, nitakupeleka akakuombee. Kama wanyama wameombewa. Haleluya. Vipi mwanadamu wewe unayeumwa? Mungu anakuwazia vipi? Kama aliwazia tu mnyama wa porini, wewe ni zaidi. Mama Oposamu huyo anakwenda na yumba barabarani kwenye vinjia vya porini. Huyo akafika Jeffersonville kwenye mji. Huyo barabara zinavuma za wazungu walevi, wanavurumisha magari pia. Mungu akamwongoza, nitakuvusha wewe Oposamu na kupeleka kwa nabii. Huyo anakwenda, Mungu akamvusha huyo. Hakuna hata aliyemjali, hakuna aliyekuwa anamfuatilia. Mungu alipiga wote upofu, kwa maana wangemwona huyo mnyama polini wangemuua. Lakini huyo kwenye barabara akaanza kwenda barabara baada ya barabara, barabara baada ya barabara. Mara kashika mtaa wa nyumba ya Branham, huyo anafuata. Mungu anamongoza nyumba zote Jeffersonville, zilikuwa na wanadamu wengi na kadhalika, lakini Mungu akamongoza uwa mpaka kwenye nyumba ya nabii, mpa chini ya vipandio vya mlango. Asema umefika. Leo nina ujumbe wa ukombozi, ujumbe wa kweli. Natamani kila ndugu, natamani kila dada muone kitu limeona. Tuna Mungu wa kweli wapendwa. Usiogope, msiogope, simameni, mtauona wokovu wa Bwana leo. Leo Bwana atawapigania, mtanyamaza kimya. Mungu atamaliza hiyo shida yako, Mungu atamaliza hiyo magonjwa yako, Mungu atamaliza hiyo swala unayokusumbua. Yeye ni Mungu, usiogope. Tuko na Mungu wa kweli. Kama Mungu ameongoza mnyama opossum mpaka kwa nabii, wewe je? Nyama kakaa chini ya vipandio vya mlango Branham, anasubiri, yuko kwenye foreni ya kuombewa, anajua azamu itafika. Nabii akatoka, wanajiandaa kwenda mkutanoni, akafika, akampiga na kikumbo hivi kwa mguu, mnyama yule akafanya hivyo, akaona amejeruhiwa sana. Ndugu mmoja akasema, situkiwe hiki kimnyama, Sam simue, mwache. Nabii akaingia ndani, akajiandaa, hao na gari piu. Mnyama akasema, zamu haijafika, Mungu aliyeniongoza hapa atanishughulikia. Usihofu dada, ndugu, Mungu aliyekuleta kwenye ujumbe huu atakushughulikia. Wewe na subira tu, kuwa mvumilivu, Mungu atakutendea mambo. Ibrahim alisubiri miaka 25, Elisha alisubiri miaka 10, na wengine wamesubiri miaka kadhaa na siku kadhaa. Wewe tulia tu, umeshafika. Na maana umefika, ujisikie kupona. Na Bwana anasema, mahali pa kufia ni wapi? Ni kanisani. Mahali pa kufia pazuni wapi? Ni kwenye ujumbe. Maana mlishakuja kwenye ujumbe, hata una magonjwa kukua, sema sasa shetani kama unaweza, nilishaingia tayari kwenye kambi ya makimbilio. Zamani Mungu aliandaa miji ya makimbilio. Ilikuwa kama meua mtu kwa bahati mbaya, wangekuwa na wewe bila kukwepa, wangekuwa. Lakini huyo mtu aliyeua mwenzake kwa bahati mbaya, ilibidi akimbie ajisalimishe, apate mji wa makimbilio. Mungu alikuwa amemwambia Israeli, tengeni miji ya makimbilio. Kutakuwa na watu wana kesi ambazo sio hatia moja kwa moja, walifanya kwa bahati mbaya, hawastahili kufa, wapate pa kukimbilia, wapone. Kwa hiyo miji Mungu aliandaa, na Hebroni ukiwepo. Kwa hiyo ukipata shida ya kesi kama hizo, jiponye, ni mbio zako zinakuokoa. Pa. Ukishaingia tu getini, unaambia hata mimi niokoe, nishaua, madam niingia huko niko salama. Sasa tulishatenda makosa huko, mlishazaa na watu wake za na wake za watu huko, au na wanawake wa watu na waume za watu. Mlishatenda maovu, mlishakunywa pombe, mlishavuta sigara, mna makosa ya kwenda kuzimu. Lakini Mungu amewajalia, mkapata neema ya kukimbia. Huyo kwenye mji wa makimbilio, ujumbe wa Branham kwa maadamu umeingia huko kwenye ujumbe, imekwisha. Imekwisha. Jisikia kupona, una uzima wa milele. Sema asante Bwana, umeniponya kuniingiza kwa watu hawa. Sasa nataka nikwambie, hata kama ingetokea labda ni adua na kunongoneza, kama unajua wewe sio mteule, unajua wewe sio bibi harusi, umwambie hata karibu hakuwa Mwisraeli lakini aliingia. Biblia ishaniambia niwapende hawa watu. Yaani ukitupenda, kuna ofa ya kwenda mbinguni. Mungu ametoa ofa kizazi hiki. Ukimpenda Branham, Branham akakupenda, unaingia. Ukipenda bibi harusi wa Mungu, haleluya, mtatakiwa paangaa kikombe cha, kwa kuwa ninyi ni wa Kristo, atastahili thawabu siku ile. Kuna ofa ya bure. Ukapenda kanisa la Mungu aliye hai, ukawapenda bure, ukawapenda tu kwamba hawa ni watu wa Mungu, hilo tu litakuingiza. Lakini ukapata bahati mbaya ukatuchukia, hata tujakufanyia chochote ukatuchukia bure, hiyo imekula kwako. Yesu alisema, heri watu wale wasiochukizwa nami. Manake ole wao wanaochukizwa nami. Kuna watu wanachukia hii imani bila hata sababu. Hatujawafanyia chochote. Hatujaharibu kanisa lao. Hatujaharibu mradi wao. Lakini wanatuchukia. Shauri yao. Shauri yao. Shauri yao. Shauri yao. Na kuna watu wanatupenda bila hata kujua kwa nini, lakini wanajua sisi watu wa Mungu. Wanatupenda tu bure. Mungu amewapenda. Caleb hakuwa Myahudi. Caleb hakuwa Misri. Kumbuka nimesema wale watu walichukuliwa utumwani kwenda nchi ya ahadi. Kila mtu alikuwa na sehemu yake. Walipofika kule Joshua akapata uvuvio ule uliojialia kina mama Kebrania. Na akapata uvuvio ule ule chini ya Roho Mtakatifu, akaanza Ruben, mahali pako ni pale. Mpaka yako nafika pale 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 pale. Weka alama. Zabroni, mahali pako ni pale. Mipaka yako ni hii. Isakari, mahali pako ni pale. Hii. Akawagawa wote 12. Karibu akabaki na familia kwa kwenda Hana. Na amempigania Mungu wa Waisraeli tangu Misri mpaka Kanani. Na ukimwangalia alivyokuwa na kipaumbele na kazi anayofanya, utafikiri Myahudi, kumbe ni mtu wa mataifa, mkenazi. Soma Biblia, Karibu mkenazi. Akabaki Hana kwa kwenda. Maana nchi kumbe ni ya watu, wamepewa urithi wao. Yeye babu zake hajawahi kuwekwa hapo. Kwa hiyo yeye kwa kwenda Hana, watu wamegawana nchi yao. Yaani amepiga kazi maisha yake yote kumpigania Mungu. Afu jamaa wameingia, yeye wamegawana nchi, yeye hakuna kwa kwenda. Likamsumbua Joshua. Maana Joshua amehangaika na huyu jamaa, ndiye alikuwa rafiki yake wa karibu. Hata kule Kanani waliingia kabla, wakachukua Jeriko, wakachukua kichara cha zabibu, walibeba Karibu na Joshua. Sasa hapa Karibu yeye, Joshua yeye ni Mwisraeli, ana sehemu yake. Sasa huyu Karibu kwa kwenda Hana. Biblia inasema Joshua akaanza kurudi kwenye vitabu vya Musa. Anatafuta mlimo andikwa Karibu. Ajue Karibu tukiingia Kanani yeye tumuweke wapi. Ikamhangaisha, karudi, akakuta Musa alipomtaja. Mkifika nchi ya Kanani, mkagawana nchi ile, Karibu mwana wa Yefune, yeye mgawie sehemu ya Yuda, mumpe sehemu ya mlima. Na leo watu wa mataifa tumepewa mlima, ile piramidi. Ndio tunaimba wimbo, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu. Ni ile piramidi. Kwa Karibu alipewa mlima katika eneo la Yuda. Na leo tumepewa mlima, tunapanda hiyo ngazi. Ndio urithi wetu uko kwenye mlima. Wa Paulo chini ni watu wa mataifa, tulishapewa mlima. Wa Elias wakafuata, wengine akafuata, wengine akafuata. Wa Branham wanamalizia, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu, nipe mlima wangu. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Oh, kwa kweli Mungu anatupenda. Umeona Mungu anavyopenda? Nipe maji shemasi kidogo nipoze ko. Message ni tamu. Wafipa wanasema awe tukuinoma. Tukuiola. Oh, awe tukuiola. Umenduga amenisaisha hapo. Yaani ni tunafurahi. Tunakula raha. Kwa wale wasiojua Kifipa, yaani ni tunakula raha. Awe tukuiola mwe. Ndugu yangu Gamari, nashukuru Mungu kunipa wewe, kwamba umekuja kwenye message, na kwamba ungenipenda kiasi hiki na uwe shemasi wangu. Mungu akubariki sana. Wapenzi, nashukuru Mungu kunipa nyinyi, kwamba muwe ndugu zangu na mimi niwe ndugu yenu. Mungu nawabariki kwa wingi sana sana. Sikudhani ningepata marafiki kama hivi. Najisikia vizuri. Tuna ujumbe wa kweli. Mwamini wa ujumbe, ondoa wasiwasi. Musa akawaambia wale waamini wenzake, wale watu wake, washirika wake. Akasema, msiogope. Msiogope, simameni muone wokovu wa Bwana. Na kwenye ujumbe msiogope, tulishapewa kitu kikubwa. We, nabii tuliyepewa hawajai kupewaga vizazi vingine. Siari tujivunie nabii wetu jamani. Nabii wetu ndio mkuu wa manabii wengine wote. Nabii wetu anajua wa kwanza mpaka wa mwisho. Anaweza kawataja kwa majina akakwambia na sura zao. Na anakuambia Paulo ni Myahudi ambaye pua imepinda kama ndoana. Kwa nini? Alimuona. Amepewa kibali na Mungu kuwaona wote. Branham ndiye mjumbe pekee anaweza akakwambia mbinguni walioingia na ambao hawajaingia. Cha ajabu. Samani na yahubiri humu ni hadharani. Kwa tu ya nene tu tukiwa pekee. Hata nimejisahau kwamba ni mwinjilisti, nimejisahau. Wajanye mnamweka na mtu ambaye sio mwinjilisti. Mimi nilipewa kuhubiri waamini jamani. Kuhubiri huko nje najitahidi, najaribu tu. Mwe mnatafuta wahubiri wanaweza kupiga nje, wanajua namna kupiga nje. Mimi najuaga kuwapa hawa ndani walioingia. Ndio nimepewa kanema hako. Nimepewa kanema kuwatia moyo, kuwaimarisha ndugu zangu. Amina. Hivi maana injili na basi ma injili ni mtu aliye chini ya uvuvio akipiga wagonjwa na nini no, wanaponya na kadhalika, afa na wafuta kutoka nje kuwaingiza. Ndipo mmu ndani anakuta kuna mtu mwalimu anawaweka mahali pao. Kufundisha ni kumweka mtu mahali atambue mahali pake ni wapi. Bwana Yesu abariki sana. Tuna nabii wa ajabu. Aweze kukwambia kuzimu kukoje na mbinguni kukoje. Tunaishi kwenye shuhuda ambazo nabii mwenyewe ameeleza. Mtu mmoja akafiwa baba yake siku za nyuma huko, na babake hajaona ujumbe. Alikuwa babu mzee sana. Na huyo ndugu kama ameamini ujumbe. Siku moja akaja akamuuliza Branham, Mungu angekujalia Branham, kwamba Mungu angekuonyesha baba yangu yuko mbinguni au yuko kuzimu. Maana hata ujumbe hakuamini. Branham anasema hamna shida. Branham akaomba, Mungu akamuingiza mbinguni, akafika akamkuta yule mzee. Akaja akamjibu yule ndugu. Akasema baba yako aliokolewa na ujumbe wa John Wesley. Nimemkuta. Huyo nabii wa hivyo, si ndio akufuatwa pende. Nabii wa hivyo. Haya. Kijana mmoja Devi akafariki. Alipofariki babake kwa muamini wa ujumbe. Amegongwa na gari Devi. Baba akasikitika, sijui mwanangu kama ameingia. Ndugu Branham, naomba uombe Mungu akuonyeshe Devi yuko wapi. Ndio shauku ya kila mzazi, ni watoto wake wote wafike. Branham akaomba, akaingia kwenye ono mpaka mbinguni. Kaanza kumsaka Devi mtaa kwa mtaa mbinguni, chumba kwa chumba mbinguni, akamkosa. Karibu anataka atoka rudi duniani, anamkuta Devi yuko chini ya taa imewasha hivi. Devi ameinama hapa, yuko mbinguni. Akaja akamwambia babake, hapo maiti hawajaizika, ndio amegongwa juzi. Asa Devi nimemkuta yuko chini ya taa. Huyo si ndio nabii wa kufuata wapendwa. Asa yuko chini ya taa imeangaza hivi, yuko chini pale. Usikie anamwambia, sasa baba amua, Devi arudi au aende kwa huko. Asa mwe yani madam amefika. Yani inatosha hiyo. unatania Branham wewe? Unafaa Branham ni mwenzako wewe. Mungu amemwinua mtumishi wake kiwango cha hali ya juu. Mzungu ana utafiti na ujanja wote wa mzungu. Bado mzungu alifikia swali hivi Branham wewe ni Yesu? Hebu mpaka mtu anafikia swali hilo. Ameona nini? Hivi wewe ndio Yesu? Akasema hauko mbali na ukweli. Mimi sio Yesu mwenyewe ila mimi ni mtumishi wake. Na akasema isingekuwa hivyo ningejishuku. Msingekuwa mnaniweka mpaka karibu na Yesu kwa Yesu ningejishuku. Maana huduma ya mtu huyo itakuwa kama vile Yohana Mbatizaji walivyomuuliza, hivi wewe ndio Kristo? Naye akasema hapana. Na ndio maana Biblia akasema isingekuwa hivyo ningejishuku. Kumbe iko hivyo, kumbe iko sawa. Kumbe iko mahali pake. Bwana Yesu nawabariki sana. Kutoka wapendwa. Kutoka ni kazi. Mungu ametuambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Hatuna ushirika kati ya nuru na giza. Sisi ni wana wa nuru. Nuru ya wakati wa jioni. Sisi ni wana wa nuru wa mchana. Sisi wana wa usiku. Sisi ni wa mchana. Tunaelewa tunaposimama. Sisi ni watoto wa Mungu. Hao wengine wote wanamuelezeaga baba yetu vibaya. Sehemu zingine wanampatia. Sasa sisi ndio tunamjua baba yetu. Kwa hiyo wanapomuelezea isivyo sasa, baba yetu hayuko hivyo. Wanasema na nafsi tatu, nasema baba yetu ana nafsi moja na jina lake ni Bwana Yesu Kristo. Ujumbe umekuja kusaisha makosa ya mafundisho ya madhehebu. Ndio maana tunawaalika wapenzi wote mlio kwenye madhehebu, njooni msikie ile kweli ya Mungu iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, lakini imeahidiwa kufunuliwa siku za mwisho kwa wana wa Mungu. Tuna ile kweli. Tuweza kuelezea nini Edeni kilitendeka. Tuweza kuelezea hata kabla ya mwanzo kule mileleni. Kabla hata hajaitwa Mungu alikuwa nani. Tuweza kukuelezea. Tuna ile kweli kwa kuwa Mungu ametuletea ile kweli. Bwana Yesu awabariki sana. Tutoke wapenzi. Tusijiunganishe na vitu visivyo na maana. Tokeni kabisa kwenye mienendo ya dunia. Toka kabisa katika hali zote. Hebu nikusomee mahali fulani usikie. Mungu anataka tutoke wapi? Si kutoka tu katika hali ya mwili. Sikiliza, tunatoka kimwili kabisa, toka mahali kwenda mahali. Hiyo ni sawa. Tunataka tutoke kihari, kutoka mazingira tulionayo ya kidunia, tuingie mazingira ya kiroho. Tena tutoke mazingira haya ya kiroho tuingie ya kiroho zaidi. Hiyo ndio Mungu ametuitia. Ndio maana nasema kutoka kwa tatu. Kutoka kwa kwanza walitoka mazingira halisi kwenda mazingira halisi. Wakafanyika kanisa. Baadaye wakafanyika dhehebu. Yesu akaja. Wakatoka kwa madhehebu ya Mafarisayo wakafanyika kanisa. Haleluya. Siku ya Pentekoste kanisa likawa limeonekana lilivyo zuri, likatembea katika vizazi na vizazi. Leo Mungu analitoa kanisa ndani ya kanisa. Haleluya. Ya kiroho kutoka ya kiroho. Kwa hiyo ni zaidi sana kutoka kuliko kutoka kwa kaida. Tuko na kutoka kwa tatu. Tutoke kwenye mifumo tuliozaliwa nayo tuingie kwenye mfumo wa Mungu. Na hapo ndivyo tutakuwa tumetoka. Unatoka kesi cha kwamba hata mauti haikuoni. Unatoka kesi cha kwamba hata magonjwa hakugusi. Ndio kitu Mungu amekuja kufanya. Atatutoa kabisa kwenye uharibifu. Mpaka tutakuwa ni viumbe mara mbili. Hata unaweza kuwasaidia wengine. Huo ndio ujumbe wa saa tulioitiwa. Kwa hiyo unaweza kuona ambavyo bado tuko mbali. Bado tungali tunabishana vitu vidogo vidogo. Huku tuna safari mbali sana. Tufanyike Mungu. Tuna safari ya kurudi tufanyike Mungu kwa kuwa tangu mwanzo tuliumbwa tuwe Mungu. Tuliumbwa kuwa Mungu. Leo ni shida kumwambia mtu wewe ni Mungu. Na ukimwambia ni kama na kufuru. Tulishapotea sana mpaka tukasahau hali zetu. Leo akisema wewe ni Mungu ni kama wanakosea. Hatuna kusema ndugu, utaacha tumkosee Mungu, acha kusema hivyo. Ni namna ambavyo tulisha kwenda mbali. Tumepotea mpaka tumesahau kwetu ni wapi. Tumepotea mpaka tumesahau sisi ni nani. Sasa ujumbe wa saa umekuja kuturudishia fahamu zetu. Ndio hivi unarudisha fahamu. Na hivi niweza kuambia hivi, hatuko vile tulivyokuwa. Lakini hatujawa vile tunavyopaswa tuwe. Lakini tuko stage fulani. Kuna kakitu fulani kamesha tuacha kaulimwengu. Tumesha kaacha na nako kametuacha. Lakini kule tunakoenda bado hatujafika. Lakini tunajua tuko mazingira fulani ambayo tunaweza kumwambia Mungu, usituache hapa. Usituache hapa. Kwa sababu tunakuambia Mungu kweli hakika hatutarudi madhehebuni. Hatuna njia ya kurudi madhehebuni, wala hatuna shauku na madhehebu wala ulimwengu. Lakini hata hivyo hatupaswi kukaa hapa. Tunapaswa tusonge mbele, tufikie kuwa wewe. Mahali ambapo wewe na Mungu ni watawala. Wewe na Mungu ni kitu hiki kimoja. Yale Mungu aweze kusema wewe unayasema. Vile alivyomwambia Musa, alivyomwambia Adamu, sasa ita majina yoyote unayotaka kuita. Jina lolote utakaloita ndio hilo hilo. Na leo Mungu anakutaka wewe uwe ndiye mnenaji. Wewe ndiye ukae mahali pa Mungu, na inaitwa uwe mrithi wa Mungu. Mahali Mungu angefanya wewe ufanye. Hivi ndivyo Mungu alimfanya Branham, akamweka mahali pake. Ukimsema nasema unanisema. Hata kwa Musa, ilikuwa ukimsema Musa, anasema mbona unanisema mimi? Na uliyemsema ni nani? Ni Musa. Lakini Mungu anasema unanisema mimi. Kwa na leo Branham Mungu amemweka mahali. Na wewe bibi harusi Mungu atakuweka mahali hapo hapo. Hivi ndivyo kusudi la ujumbe. Lakini unaweza kuona hali zetu tulivyo bado zingali zinaleta kuteteleka, lakini kwa kuwa Mungu akikusudia jambo lazima litende. Aminini ya kwamba atalitenda. Iwe isiwe atalitenda. Na nikwambie hata haichukui muda. Atalitenda dakika hii. Wakati fulani tutakutana mazingira fulani, kwenye eneo fulani na muda fulani. Hautakuwa hivyo ulivyo. Hutaniona hivi nilivyo. Tutakuwa tumesharudi mahali petu. Itakuwa husafiri kwa njia ya gari, hatutahitaji haya. Tutaweza kuwaza tu ruhu kwa Iremba nimeshafika. Dar es Salaam nimeshafika. Utakuna waza tu nimuone hela 5 huyu hapa. Tunapeana mikono. Moja siku hizi kiambaza hiki cha wakati kitavunjika kwa watoto wa Mungu. Anatukua tunaweza tukasafiri kwa njia ya wazo. Ndio kiwango tutakamokuwa kabla ya unyakuo. Hii message itatendeka, itatufanyia jambo hilo kwa dakika hii. Ghafla tutashangaa tumeingia kwenye hicho kiwango. Alafu kila kitu kitakuwa kimeshawezekana. Chochote kitafanya kinafanyika barabara mara moja, na hapo tutakuwa tunanyakuliwa. Mungu awabariki sana. Mnampenda. Tutoke sasa kutoka kwenye mawazo potovu ya kidunia. Tutoke kwenye mfumo wa kidini. Tutoke kwenye mfumo wa ibada za kimadhehebu. Leo bado tungae tuna maombi ya kidhehebu. Unaanza, oh bwana, oh bwana, oh bwana. Hiyo ni fujo kwanza. Ungewazia Yesu akiomba maombi ya jisio. Oh, Mungu, unataka kujigandisha ufanye nini sasa? Yaani unataka kufanye nini? Tuambie unachotaka ufanye, alafu inataka iweje? Iwe nini? Unahubiri kidogo tu unanena kwa lugha, alafu hiyo lugha inasaidia nini? Mtoto wa Mungu, usipayuke payuke. Omba kulingana na ujumbe wa saa yako. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu jinsi unavyompenda, na jinsi unavyoamini ujumbe huu, na kile umeahidiwa kwa ujumbe huu, na vile ambavyo ameahidi angekupatia. Mwambie kulingana ujumbe wa saa. Omba sawa sawa na neno la wakati wao. Omba sawa sawa na mapenzi yake, na mapenzi ya Mungu ni ujumbe wa saa. Sianze kuropoka ropoka vya ovyo. Na basi unaposema salamu Maria umejani, anasema uko ni kuropoka. Sasa ukiomba hivyo alafu inakuwaje? Ukiomba hivyo inasaidia nini? omba katika mfumo ule Mungu amekuwekea ahadi zake siku hii ya leo. Hiyo yote ni kutoka. Usiishi maisha ya mazoea na ibada za mazoea. Usifanye hivyo. Nabii anasema tuwaweza kuomba katika maombi ya utulivu. Ukakaa tu kimya, unatafakari, unamgoja Bwana. Asa mara nyingi tunanena tu. Alafu tunaondoka. Hebu wazia huyu ndugu amekaa hapa. Ni baba yangu, namuomba. Mzee unipatie viatu, mzee nipatie viatu na madaftari na uniform, mzee nipatie. Amen. Amen. Kwanza anasema hivi, huyu ni kichaa. Nafikiri ningekuja kulingana na mazingira yake na utamaduni wake wa heshima. Kama heshima ni kusimama, nitasimama mweleze. Kama heshima ni kukaa chini, nitakaa chini mweleze. Mzee, samahani, nitakuwa pengine nimekukosea muda wako. Kama una utulivu unaweza kunisikia. Alafu namwelezea shida zangu. Nikishamaliza naye ana shughuli yake fulani afanya hapo, namsubiri anijibu. Nabaki nimekaa nasubiri. Hivyo. Nabaki nasubiri. Wakati mwingine nasikia, baba umenisikia? Asa, nimekusikia mwanangu. Afa amebaki ametulia, nami nabaki nimetulia. Namsubiri. Najua ni baba yangu, atanijibu tu. Anasema unapoomba uwe na hakika na Mungu. Yeye ni Mungu. Hata kinyamaza kimya, tulia nayo, atajibu tu. Wangapi wanajua Mungu anajibu maombi? Hapo mnajiumiza. Mnajiumiza watoto wa Mungu. Mnaanza hii nifanyeje? Alafu baadaye anasema, "Hivi pasta, mimi naona kama mimi sio mteule." Wewe hivi unavyoingiza vya nini hivyo? Kwa nini unaingiza mawazo ya shetani? Baba yako amekuita uje kwenye ujumbe, anataka kutendea mema. Jikubali kwamba wewe ni mtoto na binti wa Mungu na kwamba anakupenda sana, ndio maana amekutumia nabii ili usipotee. Amehakikisha kabisa anakuweka sawa. Si nabii tu akakutumia huduma tano na mchungaji wako ili akuweke sawa. Ni Mungu, yote hiyo ni kukupenda. Akatuma vipawa, akatuma kuimba, waimbe ujisikie kanisani vizuri. Akatuma kuimba kwa ujumla na akatuma vipawa vya kuimba ili vikiimba vikuweke sawa. Ujisikie kuburudika. Tunamwimbia Mungu, wakati huo tunamwimbia bibi harusi. Ni kote kuili, kwa sababu hata nyimbo zinatuingiza rohoni. Mnafahamu hivyo? Mziki huingiza watoto wa Mungu rohoni na humfanya Mungu ashuke. Kwa hiyo mtu anapoimba, anaimba kwa ajili ya Mungu, pia anaimba kwa ajili yetu. Wakati mmoja nabii mmoja akawa anataka kuombea maiti, akakuta ni kimya kabisa na kuna shida kabisa kiroho. Akatoka sasa hivi, hakuna mpiga kinanda hapa kwenye mji, tafutieni mpiga kinanda. Wakasa yupo, akaja sasa piga kinanda. Wakati anapiga akajisikia kuburudika, akazama rohoni na Mungu akashuka na akaombea maiti na maiti kafufuka. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo Mungu vyote hivi anakufanyia hivyo ili ujisikie vizuri. Mungu abariki sana. Tunapaswa tuwe na mfumo wa ibada zetu za kiujumbe vile nabii ameziweka. Kuna sehemu ambapo ukienda hawataki kuweka ala ya dakika 30. Wanafika tu na kuimba tu. Bado hamjatoka. Weka ile ala ya dakika 30 na watu waingie pole wakiomba kimya. Yote hiyo ni mfumo wa Mungu. Tunatoka madhebuni, tunakuja kwenye ibada za Mungu. Hiyo ndio njia Mungu amesema tupite. Amina. Usipige kelele dakika 30. Usibuguzi mwenzako aliye upande wa kulia. Msiandikiane vimeseji ibadani. Hebu kila mtu ajiweke wakfu kwa Mungu kabla nyimbo hazijaanza. Haleluya. Hivyo. Lakini watu wameacha mambo hayo wakidhana wanaweza kujitengenezea ibada wanazotaka. Mkifanya hivyo bado mko Misri. Mnaitumikia Misri. Kama alivyosema, ungetuacha tu tutumikie Farao. Umetuleta hapa ili tufe. Lakini Mungu alikuwa ameshawatoa na aliendelea kuwatoa na hatimaye wakafika Kanani. Bwana Yesu abariki sana. Tokeni wapendwa kwenye mambo yote ya ulimwengu. Tokeni kwenye mambo yote ya kidhehebu. Tokeni kwenye mifumo ya mila na desturi. Bado mtu kwenye ujumbe bado anashikilia mila za wazee wa ukoo na wa familia. Wamesema hivi na hivi, tusifanye hivyo. We, angalia ujumbe umesemaje. Siangalia hayo mambo mengine. Wakati mwingine kutoka itakulazimu waache baba na mama. Wakati mwingine kutoka ni kuliacha dhehebu. Kuacha ushirika kabisa wa dhehebu fulani. Hiyo ni kutoka. Itakulazimu wakati mwingine kuacha hata kundi la marafiki fulani uliozoeana nao dada. Wao ni wasengenyaji na wasima vitu vya ovyo ovyo walimwengu. Achana nayo, ambatana na wadada waaminio. Una urafiki na watu wasioamini kwa namna gani? Urafiki wenu ni wa nini? Ni wa nini huo? Mnaunda kitu gani? Kama sio muhimu kuwa nao na wanakuingiza shidani, achana nayo. Ungana na marafiki wa ujumbe ambao Mungu atakufanya usonge mbele zaidi kiujumbe. Ibrahim alitoka Kanani, na maanisha alitoka huo kadao kwa watu waliozoea, akaenda miongoni mwa watu sio wajua. Kuna binti moja anaitwa Rufu, na alitoka Moabi akaingia kwa watu sio wajua, kwa lugha za watu sio wajua, kwa utamaduni wa watu sio wajua, na akatoa maamuzi magumu sana. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Unakokwenda nitakwenda. Watu wako ni watu wangu. Utakapokaa nitakaa, na hapo hapo nitakufa hapo. Kufa tu ndio kutatenga mimi na wewe. Na akahakikisha ametumikia maamuzi yake. Na wewe tumikia maamuzi ulioamua kumfuata Kristo, na Mungu atakufanikisha. Bwana Yesu awabariki.